ya maisha yetu. Tunamwambia Bwana atawale mahali hapa. Tunamwambia Bwana atawalie madhabahu haya. Tunamwambia Bwana atawalie maisha yetu. Iporoboze tereboria rakama seteriba rokontarababoze teria. Kanisa, tumekuja usiku wa leo tupatane na hizo nguvu ambazo zilivuvua Yesu Kristo. Hizi nguvu ambazo ziliopareti na Petro, hizi nguvu ambazo ziliopareti na Paul, hizo nguvu ndizo tunanena. Iparababosha terira loko masheleba kanda. Usiku wa leo ni usiku wa pokopekea hizi nguvu. Usiku wa leo ni usiku ambao na kwa sababu usiku wa leo ni power night, hizi nguvu ambazo zilifanya kazi kwa Paul, hizi nguvu ambazo zilifanya kazi na Petro, hizo nguvu ambazo ziliponya Bartimayo, hizi nguvu ambazo zilitoa Petro kwa gereza, hizo nguvu ndizo tunanena. Hizo nguvu ndizo tunanena usiku wa leo. Tunaifanyia kazi, zikatai tumejazwa, lakini hizi nguvu lazima zifanye kazi. Hizo nguvu za Yesu lazima zifanye kazi. Roho Mtakatifu wa Mungu alitulimwagiwa Roho Mtakatifu ili tupokee hii neema ya nguvu za Roho Mtakatifu wa Bwana. Tulijazwa na Roho ili tupokee hii neema ya Yesu. Alede Mungu amepeana hii neema kwetu. Alede Mungu amepeana hii neema kwetu. Church, pray. 1 minute, pray. Nataka tuombe Mungu, tumwambie Mungu tunatamani hizi nguvu zifanye kazi. Hizi nguvu ni zaidi ya nguvu za wachawi na waganga. Tunaona ya kwamba siku hizi waganga wanatisha, wanatuma nyuki, ni kwa sababu wanatabua nguvu zao. Zile nguvu ambazo tumebeba ni zaidi ya hizo nguvu. Zile nguvu ambazo tumebeba ni zaidi ya nguvu za wachawi. Hizo nguvu ambazo tumebeba ni zaidi ya nguvu za ulimwengu. Tunabeba nguvu za Bwana, tumebeba uwepo, tuko na mamlaka. Hizo nguvu ni mamlaka. Na usiku ya leo umepewa nguvu na authority. Tunakamata wachawi, tunakamata waganga, tunakamata maadui, tunakamata devil worshiper, tunakamata agent. Catch fire now, catch fire now, catch fire now, in the mighty name of Jesus. Dhimu yetu ni Luka 10:19. Tutakamata nyoka, tutakamata scorpion. Hizo ndizo nguvu zile ambazo tumepewa na Bwana. Sikana ya kwamba hizi nguvu ni za kulima. Tumepewa hizi nguvu za kiroho ili zifanye kazi kwetu. Kanisa, tumekataa kutishwa. Hatutatishwa na wachawi, hatutatishwa na waganga. Tumekamata hizo nyoka, tumekamata scorpion. Catch fire now, in the mighty name of Jesus. Ishalababozeteria lakashatabaganda lomashotoria leketeremoyantoria lomashataba.
usiku wa leo tunatumia hizi nguvu. Usiku wa leo tunatangaza hatutafinyiliwa tena. Tunakataa, tunakataa, tunakataa. Inua mikono yako, tangaza usiku ya leo hatutafinyiliwa na magonjwa. Tumekataa katika jina la Yesu. Hizi nguvu ambazo zilifanya Yesu alivuke, Yesu amelipia magonjwa. Kansa imelipiwa, diabetes imelipiwa, HIV imelipiwa katika jina la Yesu. Tunatangaza jioni ya leo tumekataa magonjwa. Magonjwa ya kurithi tunayakataa kwetu. Magonjwa ya kansa, catch fire now, catch fire now, catch fire now in the mighty name of Jesus. Kanisa, chachi, nisikize, nisikize, nisikize. Sijui kama utaaminiana na mimi. Mimi siamini mambo zingine. My mom alikufa na 31 years. First born wetu akafa na 21 years. Mtoto wangu akafa na 4 months. Na walikufa kama wamefuatana hivyo. Nikajua ya kwamba kuna roho ambaye huwa inapigana na familia yetu, roho ya kifo. Na mimi nikija kuokoka pia mimi nilikuwa nimepitia hiyo njia. Bwana tukuzwe. Na nikaja kujua ya kwamba kuna haya maroho huwa yanafanya kazi kwa jamii zetu. Nikasimama wakati niliokoka, nikakataa, nikasema hakuna roho ya kifo. Na nikanenea mchanga wa kwetu, nikamwambia wewe mchanga hautameza mtu kwetu, hautameza mtu mwingine. Nimekataa. Na ile agano ambayo imetengenezewa na wale ambao walinitangulia, hiyo agano nimeivunja. Nimetengeneza agano nyingine, agano ya uhai. Biblia inasema ya kwamba Yesu ni uhai. Na wakati ambapo nilipokea Yesu, nilipokea uhai. Lazima uhai ufanye kazi kwetu. Lazima uhai ufanye kazi kwa jamii yangu. Lazima uhai ufanye kazi kwetu. Sitaki kujua agano gani hiyo, sitaki kujua ni covenant gani hiyo, sitaki kujua aidha ni babu zangu walitengeneza. Lakini hiyo agano ya kifo niliharibu. Imagine, nasema hivyo ili tukatae roho ya kifo. Mimi ndiye yule mtu mzee kwetu sana. Yani ile miaka nimekaa kwetu hakuna mtu mwingine ameishi hii miaka. Na nimeishi kwa sababu ya kujitabua na kupigana vita. Bwana tukuzwe. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, nimekataa roho ya kifo kwetu. Kila agano ya roho ya kifo nimeiharibu. Nimekataa premature death, nimekataa mature death katika jina la Yesu. Na hiyo agano imetengenezwa kwa maisha yangu, hiyo covenant imetengenezwa kwetu, hiyo covenant nimeivunja. Nimebeba uhai, mimi ni uhai, mimi ni uhai. Natabiria jamii yangu, pokea uhai. Natabiria watoto wangu, pokea uhai. Nimebeba uhai, nina nguvu ya kubadilisha. Lazima nibadilishe jamii yangu, lazima nibadilishe hiyo hali. Nimekataa kifo. Kamata roho ya kifo, kamata moto
moto, achilia maisha yangu, achilia watoto wangu, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Church ni serious. Neno la Mungu linasema ulimi ni kalamu. Kile ambacho tunatangaza hapa ni kuandika, tunaandika kwenye ulimwengu wa kiroho. Kumaanisha tukiandika, shetani hataandika kitu kingine. Tukikataa kifo, hata shetani akileta kifo, hiyo kifo haitatufuata. Ni kwa sababu tunajua Biblia inasema kama vile ngano huvuniwa kwa wakati wake, hivyo ndivyo mtu mtakatifu atakufa kwa wakati wake. Nimekataa kifo ya ajali, nimekataa blood covenant, nimekataa kifo ya magonjwa, nimekataa kwako magonjwa ya kansa. Disappear by fire, disappear by fire, disappear by fire in the mighty name of Jesus. Church, nataka utangaze hivyo guy. Church, kuna nguvu wakati ambapo tunaaminiana hapa kwa madhabahu. Kuna nguvu wakati ambapo tunaandika hivyo enda mbele za Bwana. Nikimalizia, tunakataa roho ya kifo. Hiyo ndivyo kutumia authority ambayo Mungu ametupea. Hii authority haitafanya kazi mbinguni. Hii authority itafanya kazi hapa. Church, una mamlaka, una nguvu za Bwana. Riporobo shantaru kanto zeperebo yantoria zaporobo yantoria rakamazetebo shinabaka ropanto robo zetelia. Tunakataa roho ya kifo, tunakataa premature death, tunakataa accident, tunakataa vifo vya mapema katika jina la Yesu. Tunavuja hiyo kalenda ya wachawi, tunairarua kwa moto. Hiyo kalenda ya devil worshiper, tunairarua kwa moto, tunaichoma kwa moto. Hiyo demonic pattern, tunaiharibu kwa moto katika jina la Yesu. Tunavuja hiyo agano, hiyo demonic pattern tunaivuja. Na tusome hapa, tusome ili tuweze kuendelea. Inasemaje? Tusome zote. Ngoja wacheni tusome si zote vizuri, kama watu wanaelewa neno la Bwana. Inasemaje? Ngoja, natasema nimewapea mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge. Scorpion. Scorpion ni roho ya uchungu. Number 2, scorpion ni roho ambaye inakupeleka kwenye jangwa. Ili uweze kukanyanga, lazima miguu yako iwe na nguvu, na miguu ni ministry. Bwana tukuzwe. Kumaanisha unahitaji nguvu zaidi ya kukanyanga nyoka na kukanyanga scorpion, kuondoa uchungu na kukanyaga. Yani Mungu Yesu akisema, akinena mahali hapa anasema kwamba nimekupea mamlaka ya kukanyanga shetani. Kumaanisha kila adui anafaa kuwa chini ya miguu yako. Uko na authority ya kuleta nyoka chini ya miguu yako. Bwana tukuzwe. Na nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru. Unaweza kuwa na mamlaka lakini ukose kuyatumia. Shida si Mungu, shida ni wewe. Nikiendelea
kwa sababu ya masaa. Kuna wakati niliota ndoto nikastuka sana, ati ya kwamba nimepewa bunduki, na hiyo bunduki ilikuwa bunduki kubwa sana, na nikaambiwa hakuna mtu mwingine ako na bunduki kama hiyo yako. Ilikuwa ni ndoto, lakini mwishowe niliona kana ya kwamba hiyo bunduki yangu inatumiwa, nikaiweka chini, ikaanza kutumiwa na vijana kushuti watu wengine. Niliamka kama nimelia. Wakati huo siku nimeokoka, nikajua kwamba God amenipea kitu ambacho ni ya maana, lakini mimi nakosa kuelewa ni nini ambacho nimebeba inatumiwa vibaya. Tunapo endelea tu, nataka tutangaze tu ya kwamba hakuna adui ana uwezo wa kutudhuru. Magonjwa ni adui, inafaa kuwa chini ya nyayo zetu. Ukisoma kwenye kitabu cha Acts 28, kuna wakati Paul aliumwa na nyoka. Neno la Bwana linasema ya kwamba watu waligojea Paul aishi, lakini kwa sababu Paul alikuwa na nguvu, alichukua ile nyoka akaitigizia kwenye moto. Kama ni wengine tungeanza kuuliza tunafanya nini? Na Biblia inasema ya kwamba msije mkaizima moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo kile ambacho unahitaji ni moto, ni authority. Ukitoma kwenye kitabu cha Isaiah 45, Mungu anaongea na kuruhusu, anamwambia nimekupaka mafuta. Na hivyo ndivyo tumepakwa mafuta. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaiah 61, Roho Mtakatifu wa Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta mimi. Church, una mafuta wewe. Usijidharau, umebeba mafuta ya Bwana. Uko na mamlaka ya kukamata wachawi, uko na mamlaka ya kukamata waganga, uko na mamlaka ya kukanyanga hizo nyoka katika jina la Yesu. Uko na mamlaka ya kutangaza ya kwamba sitakaa kwenye jangwa, nimekataa roho ya jangwa. Halo, scorpion inaleta uchungu. Mpango wa Mungu si tukae na uchungu. Mpango wa Mungu si tukae kwenye jangwa. Ukiangalia scorpion inakuanga na kamkia ambapo kamewekwa pattern, kumaanisha kile ambacho huyu inaweka ni baria. Hapa hautapita. Na batuni roho, na bafoni roho ya mkia. Sema nimekataa roho ya mkia kwa maisha yangu. Nimekataa roho ya mkia hata kwenye jamii yangu. Biblia inasema mimi ni kichwa. Nimekataa roho ya mkia, sitafinyiliwa na roho ya mkia. Na kwa sababu siku ya leo tunakataa roho ya mkia kwetu, hata kwa watoto wetu tunakataa roho ya mkia katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimepangwa, kila habari za wachawi, kila habari za waganga, tunazichoma kwa moto, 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 in the mighty name of Jesus. Halo, nimemaliza na kusema hii. Biblia inasema sisi ni watoto wa ufalme. Mimi ni mtoto wa ufalme. Mimi ni mtoto wa ufalme. Na kama mimi ni mtoto wa ufalme, kumaanisha nikiwa hapa nimesimamia ufalme. Halo, sijasimamia kanisa la CCI. Nimesimamia ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unajua niko mahali hapa. Ufalme wa Mungu unajua ya kwamba. Inua mkono wako tu nimalize. Sema Bwana Yesu, maandiko yako ni ya kweli. Umesema utabariki kazi ya mikono yetu. Hii ni mikono tumeileta mbele zako, na tunatangaza kuanzia siku ya leo mikono yetu imebarikiwa. Sitaki kujua ni nani aliachilia laana, aidha ni laana za mchanga
aidha ni laana za kurithi, laana za jamii, wachilia mikono yangu. Kanisa wangu, wacheni tudeclare usiku wa leo ni usiku wetu wa nguvu. Tunakataa poverty, tunakataa mikono yetu, tunatangaza jioni ya leo imeachiliwa na Bwana. Mikono yetu itajenga, mikono yetu imebarikiwa, mikono yetu ni authority, mikono yetu iko na nguvu, na tunatangaza jioni ya leo tumekamata chobea mikono yako. Hapana, mikono yako imebarikiwa. Hiyo ni neno la Bwana limesema hivyo. Mikono ni nguvu. Mikono yako si mikono ya kawaida. Neno la Bwana linasema tutawekelea wagonjwa mikono na watapona. Mikono yetu tunafaa kuwekelea wagonga, tunafaa kuwekelea jamii zetu. Jamii zetu zinapona. Mikono yako sio ya kawaida. Mikono yako imebeba nguvu za Bwana. Mikono yako imebeba nguvu za Bwana. Mikono yako imebadilika. Mikono yako si mikono ya watu wa kwenu. Mikono yako ni tofauti. Mikono yako iko na nguvu. Mikono yako kanisa, wacheni nimalize na hii. Biblia inasema kwamba tutawekelea wagonjwa mikono na watapona. Kunaniza mikono yetu ina nguvu ya kuponya familia zetu. Ukiwekelea tu biashara ya watu wengine, hata kama hiyo biashara imekuwa imeisha, kwa sababu mikono yako ni tofauti na mikono ya watu wengine, hiyo mikono inaleta utofauti. Mikono yangu si kama ya baba yangu. Mikono yangu mimi ni tofauti. Inafaa kuleta utofauti kwetu. Nikiwekelea ng'ombe, hata kama ilikuwa na utasa, hiyo ng'ombe inapokea katika jina la Yesu. Nikipokea mchanga, nikiwekelea mchanga, hata kama huo mchanga unaleta utofauti, ni kwa sababu mimi Biblia inasema kwamba Moses wakati wakiwa kwenye vita, Moses akiinua mikono, Waisraeli walikuwa wanapokea ushindi. Ni kwa sababu mikono ya Moses haikuwa mikono ya kawaida. Baka wakachoka, ilibidi wawekelee mkono wa Moses mawe, kwa sababu mkono wa Moses ukiinuliwa juu, ushindi ulikuwa unapatikana. Na hivyo ndivyo natabiria mikono yako imeinuliwa juu. Ikiinua kwenu unapokea ushindi. Ukiinua kwa watu wengine unapokea ushindi. Ni kwa sababu mikono yako si mikono ya kawaida. Mikono yako iko na mamlaka. Mikono yako inaleta utofauti. Mikono yako inaondoa utasa. Mikono yako inaondoa halo. Abia neighbor, usijidharau. Wewe umebeba Yesu na mikono yako imelipiwa. Ndiposa Yesu kwa msalaba akapigiliwa misumari ili mikono yetu ikobolewe. Wale ambao tumeokoka, mikono yetu si mikono ya kawaida. Usitumie mikono yako vibaya. Tumia mikono yako vizuri. Ikitumia vizuri italeta mabadiliko. Tumia mikono yako vizuri. Sitaongea kuhusu nguvu, kwa sababu najua leo ni power night. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, kuanzia siku ya leo tunapoendelea, naomba hizi nguvu sifanye kazi juu ya maisha yangu. Na kuanzia siku ya leo nikitoka kwenye mkesha huu, kutakuwa na mabadiliko. Mabadiliko ya kiungu. Nitabadilisha maisha yangu.
nitabadilisha jamii yangu, nitabadilisha hiyo hali katika jina la Yesu. Ni kwa sababu nimebeba, sema nimebeba nguvu ya mabadiliko, nimebeba nguvu ya kubadilisha, nimebeba nguvu ya kubadilisha. Natangaza kuanzia siku ya leo, jamii yangu ibadilishe, maisha yangu ibadilike, watoto wangu wabadilike. Natumia hizi nguvu za Bwana, natumia hizi nguvu za Bwana, natumia hizi nguvu za Bwana, natumia nguvu ya kubadilisha. Natangaza uhai, na waachilia uhai, na waachilia uhai, na waachilia. Nikimaliza, wale watu wananijua hapa na wananijua familia yetu ilikuwa imeisha, na wakati niliachilia hizi nguvu zikafanya kazi. Bwana tukuzwe. Kama si hii nguvu kwetu ni kama tungekuwa tumeangamia zote. Nilipatana na hizi nguvu ambazo tunahubiriwa mahali hapa, ikabadilisha maisha yangu, ikabadilisha jamii yangu. Ili uweze kubadilisha hali yako, jamii yako na watu wenu, kitu ya kwanza lazima ukubali kubadilishwa na hizi nguvu. Bwana tukuzwe. Lazima uachilie nguvu za Bwana sifanye kazi juu ya maisha yako. Shida si kupokea nguvu, shida ni kuachilia hizo nguvu sifanye kazi juu yako. Sisi wote tuko hapa, tuko na neema tofauti. Ukijua ile area ambayo Mungu amekuitia, usikubali mtu akutoe kwenye hiyo area. Simama kwenye hiyo area. Ni kwa sababu ukijitoa hapo utakauka. Tumia hiyo neema ambayo Mungu amekupea, kwa sababu amekupea, kwa sababu Bwana tukuzwe. Na kwa sababu usiku ya leo tunaendelea kwenye hizi nguvu ya kubadilika, ni usiku yetu wa kubadilishwa. Lazima maisha yetu yabadilishwe hapa. Lazima maisha ya watoto wetu yabadilishe katika jina la Yesu. Sitaki kujua ni nini ambacho unapitia, sitaki kujua ni nini ambacho familia yenu inapitia, lakini kuna nguvu ambazo zinaweza badilisha. Inua mikono yako, tutangaze hivi tu tunapomalizia. Kile kitu ambacho shetani huwa anatukamatia ni watoto. Tunasomeza watoto, tunafanya kazi, tunajinyima, lakini shetani anatumia hawa watoto wetu. Tunakataa jioni ya leo, na kwa sababu tumepewa nguvu na mamlaka, tumekataa roho ya gays, tumekataa roho ya lesbians katika jina la Yesu. Wacha nikwambie tu, wacha nikwambie tu, ili tu nikuonyeshe kile ambacho nakwambia. Kijana yangu alitoka boarding, wakafukuzwa karibu shule mzima, form 3 na form 4, kwa sababu watu wa form 4 na form 3 walikuwa wanatoka kwenye class zao wanakuja kushika watoto wa form 1 na form 2. Ikabidi shule nzima watoto wafukuzwe kwa sababu ya hiyo tabia. Imagine unapeleka mtoto wako, unalipa pesa mingi kwa shule boarding, alafu anaenda kuabukishwa hiyo roho. Tusipokataa, tusipompea watoto wetu na kukataa hii roho, kwa sababu shetani asipotukamata huwa anakamata watoto wetu. Ilo mkono wako, kwa sababu tunachilia hii nguvu tunapoenda kwa place. Sema Bwana Yesu, tumekataa roho ya gay, roho ya lesbians hata kwa mashule zetu. Tunakataa hii roho. Watoto wetu hawatatumiwa. Kila mark zote za zubizwesma tunazikataa. Mark zote za wachawi tunazikataa. Mark za
devil worshiper tunazivuja. Tunakava watoto wetu na nguvu za Bwana. Tunawachilia nguvu za Bwana kwenye mashule zetu. Tunatenganisha watoto wetu na hizi nguvu za giza. Tunatenganisha watoto wetu na maroho ya gay. Tunatenganisha watoto wetu na maroho ya lesbians. La shakara babozeteria, la mashatabayanto, la kashatabaganda. Kata hiyo kwa watoto wako. Tunakataa hiyo kwenye mashule zetu katika jina la Yesu. Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, kuanzia siku ya leo tumekafa watoto wetu na nguvu za Roho Mtakatifu. Tumekafa shule zetu na nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu. Na tunatangaza hakuna mipango mibaya itatendeka juu ya watoto wetu. Kila agano zote baya tunazivuja kwa moto katika jina la Yesu. Agano zote za uchawi, agano zote za devil worshiper, agano za Illuminati, tunaiharibu kwa moto, tunaiharibu kwa moto, tunaiharibu kwa moto katika jina la Yesu. Na tunatangaza watoto wetu hawatakamatwa na hiyo katika jina la Yesu. Tunaharibu hiyo agano, tunakamata hayo maroho ya lesbians, maroho ya geshima. Catch fire now, catch fire now. Peter anasema shetani anaguruma kama simba akitafuta kitu ya kurarua. Ukisoma kwenye kitabu cha Job 1:17, shetani kazi yake ni kusurura akitafuta. Na huwa anasema ya kwamba shetani huwa baka anafuatilia mali zetu, kwa sababu alifuatilia mali ya Job. Wakati Mungu alimuuliza umenionea Job, alisema isipokuwa ni vile umembariki na ng'ombe, umembariki na mali. Kumaanisha tukitajirika shetani huwa anajua, tukiinuliwa shetani huwa anajua na anakasirika. Ukibarikiwa tu na nyumba, ukijenga tu, shetani anasema hiyo nyumba ifike lento. Anasema hiyo nyumba huyo mtu asikae, hiyo nyumba isiwe na amani. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, kila macho ya wachawi, kila monitoring spirits huwa zinafuata maisha yangu, watoto wangu, jamii yangu, macho ya waganga, macho ya maadui, macho ya wachawi, tunayang'oa kwa moto, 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 tunayang'oa kwa moto. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema Bwana Yesu, hakuna macho ya maadui itafuata maisha yangu. Hakuna macho ya wachawi itafuata watoto wangu. Kuanzia siku ya leo natangaza kafa, natangaza kafa. Watoto wangu, maisha yangu haitatokezea kwenye vioo vya wachawi, kwenye vioo vya waganga. Nimekataa, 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 nimekataa kila communication zote za mapepo, kila network zote za wachawi, kila network zote za maadui. Naziharibu kwa moto, naziharibu kwa moto, naziharibu kwa moto. Usiku wetu ni usiku wa mamlaka, ni usiku wa kutumia nguvu. Na chachu, wakati tutaelewa hizi nguvu, gaipore, nimemaliza kwa kusema hii. Wale watu ambapo huwa wanatembelea wachawi,
huwa wanaingizwa kwenye kanyumba ambako kakona giza. Kwa nini? Kwa sababu kile shetani huwa anafanya ni kushikanisha maisha yako na anga ya giza. Kumbuka sisi ni watoto wa nuru. Tunafaa kuoperate kwenye nuru. Kwenye kitabu cha Judges 15 Biblia inasema Samson wakati ambapo alikamatwa, na ukumbuke Samson maana yake ni sunshine. Sunshine kumaanisha Samson alizaliwa ili aangaze. Lakini ukiangalia maisha ya Samson, kile kitu ambacho anafanya ni kuteremka. Samson akateremka Gaza, akateremka, aliishi maisha ya kuteremka. Ni jua linafaa kuwa juu, lakini kile ambacho shetani huwa anafanya anamtoa kwenye possession yake. Ukisoma kwenye kitabu cha Judges 6, Wamidiani walikuwa wanashambulia Waisraeli wakati wa mavuno. Kwa nini? Kwa sababu shetani huwa anataka tupiganie kwenye promotion zetu. Nimemaliza. Shetani kile ambacho huwa anafanya ni kukutoa kwenye level yako, akuteremshe ili aweze kukumaliza. Kumbuka Isaya anasema kwamba tutapokea nguvu mpya na tutapaa juu. Kumaanisha level ya Wakristo inafaa kuwa juu, si chini. Na mkono wako nikimaliza, sema Bwana Yesu, nimekataa roho ya chini. Hakuna roho itaniteremsha chini. Mimi level yangu ni level ya juu. Lazima niangaze, lazima ning'are. Nyota yangu lazima ing'are. Nyota yangu haitazimwa, nyota yangu haitazimwa. Nimekataa katika jina la Yesu. Tangaza jioni ya leo, hakuna maroho yatakurudisha chini. Hakuna waganga watakurudisha chini. Hakuna wachawi watakurudisha chini. Level yako ni level ya juu. Level yako ni level ya juu. Lazima uangare, lazima uangaze katika jina la Yesu. Gai chachi dikirea gai. Wakati niko kwa madhabahu, kama ni wachawi saa hii, wanapewa tutu masikio, wanapewa tu kucha, wanaamini hizo kucha zitafanya kazi. Tuko kwenye madhabahu, chochote ambacho kimenenwa kinyume na wewe tunakikansel. Ni kwa sababu tumesimama kwenye madhabahu. Palama alikuwa anasimama kwenye madhabahu ili alaani watoto wa Israeli. Tumesimama kwenye madhabahu ya Bwana. Kila laana imeachiliwa kwako, hiyo laana tunaing'oa. Laana ya kitofu, laana ya wazazi, laana ya guka, laana ya soso, tunayang'oa kwa moto, tunayang'oa kwa moto, tunayang'oa kwa moto, tunayang'oa. Tangaza hautazimwa. Hautazimwa kibiashara, hautazimwa kidoa. Hakuna maroho itakuzima katika jina la Yesu. Utang'ara kipesa, utang'ara kifamilia katika jina la Yesu. Kila covenant ya umaskini tunaiharibu kwa moto katika jina la Yesu. Tangaza level yako ni level ya juu. Biashara yako iko juu. Nimekataa roho ya kuniangusha chini. Nimekataa roho ya kuniangusha katika jina la Yesu. Kila mipango ya wachawi, kila mipango ya waganga ya kuniteremsha chini, hiyo mipango na ipangua. Hiyo silaha ya wachawi na iharibu kwa moto, na iharibu kwa moto, na iharibu kwa moto, na iharibu kwa moto. Kwenye kitabu cha Mathayo 2, Mathayo 2, wakati Kristo alizaliwa,
kukaonekana nyota ambayo si nyota ya kawaida. Majasusi na Herode wakatumana hiyo nyota ifuatwe ili waiangushe. Inua mkono wako tukimalizia. Sema, Bwana Yesu, hakuna majasusi wataangusha nyota yangu. Hakuna majasusi wataangusha nyota ya familia yangu. Hakuna majasusi wataangusha madhabahu haya katika jina la Yesu. Kila roho ya ujasusi tunaikamata na moto. Kila roho ya Herode tunaikamata na moto katika jina la Yesu. Tunatangaza zioni ya leo, hakuna connection zote baya zitafanya kazi kwangu. Hakuna connection za maadui zitafanya kazi. Church, kile ambacho tulifanya, wale ambao walitutangulia hawakutujua, hawakutufundisha kupigana vita vyetu. Nasemaga kama ni wale mama yangu hangekufa. Nikiwa class 2 nilisikia mama yangu akiota na kusema, mamu, nimemeza wembe. Nikastuka, nikaona ni serious. Nikakibia kwenye rumu yake, nikapata ni ndoto. Lakini sikutabua ya kwamba kile mamangu amemeza ni roho ya kifo. Wakati alipiga duru, "Oi mam, nimemeza wembe." Sikujua already roho ya kifo imemwingia mama. Kwa hivyo ukiniona nikifanya mambo zingine naelewa. Kama ni leo nikiamka usiku huo na ningoe hiyo roho ya kifo, ujue ukimeza wembe already kwenye ulimwengu wa kiroho, mtu wa kidani already ameafektiwa. Kwa sababu mtu anaweza operate na roho ya kifo hata miaka 3 na roho ya kifo iko ndani yake. Kama ni leo ningengoa hiyo roho ya kifo, ningemwambia mama, pokea, na hiyo roho ya wembe nimeing'oa katika jina la Yesu. Nimekataa hiyo roho ya kifo kwa sababu niko na nguvu na mamlaka. Mimi nimebeba Yesu, mimi nimesimamia ufalme, mimi niko na authority, mimi niko na dominion. Bishop Kihoro ananijua. Aliniokota nikilala nje huyu. Pale Friends Secondary School Dandora. Nimelala nje kitu 3 years. Kwa hivyo nikikwambia hivyo naelewa. Bishop alikuwa ananipea nafasi ya kwenda maombi. Asubuhi naomba kwa sababu nilikuwa najua kile ambacho napigana nacho. Inua mikono yako tu. Sema, Bwana Yesu, nimekataa. Hakuna silaha zimeinuliwa juu ya maisha yangu. Hakuna silaha zimeinuliwa kwa watoto wangu. Silaha za wachawi, silaha za waganga, nasivuja sasa, nasivuja sasa, nasivuja sasa. Roho ya kunitesa naivuja sasa katika jina la Yesu. Roho ya kunitesa na yakataa. Chachiga, tunapigania maisha yetu, tunapigania destiny zetu katika jina la Yesu. Mbali sana hii. Sema, Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, natangaza restoration. Kile ambacho kimeimbiwa na maadui
na kirejesha. Narejesha hiyo nguvu, narejesha hiyo pesa, narejesha hiyo authority katika jina la Yesu. Chochote kimeibiwa usiku ya leo, tunarejesha, tunarejesha. Narejesha hiyo hatima, narejesha hiyo pesa, narejesha hiyo connection, narejesha hiyo biashara katika jina la Yesu. Nafuja hiyo agano, natangaza restoration, natangaza restoration, natangaza restoration, natangaza restoration, natangaza restoration, natangaza restoration, natangaza restoration. Na mkono wako tu. Nahimizika hivyo. Kuna urejesho, kuna restoration. Kuna watu wanarejeshewa. Kuna wakati nilikuwa natamani kurejeshwa Mwahora. Kuna wakati nilikuwa natamani kurejeshwa, kurejeshewa nguvu zangu. Ni kwa sababu wakati Samson alikamatwa na maadui, kile ambacho alinyang'anywa ni nguvu zake. Alinyang'anywa hiyo nguvu. Kuna nguvu ya biashara tulinyang'anywa na muovu shetani. Kuna nguvu ya amani ilirejeshwa, ilinyang'anywa. Tunatangaza restoration, tunatangaza restoration, tunatangaza restoration. Hayo restoration, hayo unaweza kosa kuamini, lakini mimi kuna wakati sikuwa na masikio. Niliteseka. Na kwa sababu moyo wangu unapenda Mungu hivyo, kwa sababu najua kile ambacho amenitendea. Niligongwa na wazimu. Na wakati huo nilikuwa nimepanga kujua. Nikanunua fieldan. Nikasema sitafanyisha watoto wetu, brother zangu, kazi kubwa wakunitafuta hapa Nairobi. Nitaenda kujiulia kwetu Gechani. Nilikuwa na 7,000. Nikanunua fieldan. Huwa nasema roho ya kifo ni vile mtu huwa unapatwa na roho ya kiu. Unapata na kiu ya maji. Nilikuwa natamani usiku ufike nijue. Nilisurura na fieldan. Na saa hiyo nilikuwa nataka nikunywe pombe, chupa ya mwisho niweke hiyo dawa. Watu waseme ni dawa, ni pombe imeniua. Kumbe Mungu hakuwa amemalizana na mimi. Nikasurura nikanunulia watu pombe, lakini usiku huo nikabaia watu wa kwetu wote pombe, kwa sababu sikuwa nataka nikufe na pesa. Kulinyesha mvua yenye sijawahi ona. Nikasema sitajua na mvua. Nikalalia meza. Asubuhi nilijipata, ni kama nililala 5 minutes. Nikajipata niko na dawa na niko na pombe. Watu wa kwetu Gechani wale wako hapa wananijua hivyo. Nilipiga duru, nikasema Mungu niokoe kwa roho ya kifo, sitajua. Na hapo wakati nikataa kujua, msichana mmoja wale ambao huwa wanasurua kwa plot, nikakalia kiti yake, akaja akaniambia ondoka kwa kiti yangu. Tukabishana. Wale mama walikuwa pale, kumwambia hapana, kwaniambia toka hapo. Sijui vile msichana alifikiria, alinitoka na nyuma, akanisa sikio langu. Nilisikia ni kama mawe. Ikaanza kutoa damu. Usiku mahali nilikuwa nimelala, kitanda yote ilikuwa imejaa damu. Nikaita watu
Nikamwambia nipelekeni hospitali. Mtu huwa anakufa hivyo. Nikapelekwa hospitali ya kwetu Kadara. Nikaambiwa nipelekwe Thika for 5 masikio yangu ioshwe. Kwenda kuoshwa masikio yangu yote ikapotea. Niliishi maisha ya kuomba. Siku nataka kuona watu. Kwa sababu nilikuwa naona watu ni kunisegenya, wananisegenya. Nilikuwa nakaa kwa nyumba. Saa hiyo nyanya yangu wako na miaka 100. Ni mimi nilikuwa namsaidia. Na one day Mungu akaniambia nataka kukurejesha Mwaura tena. Wale tulikuwa na hao watu wa bangi. Nikamwambia kuna sauti nasikia ya Mungu. Kwa sababu wakati ambapo wale ambao watu wanajua sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ikinena huwa kitu ya kwanza inakupea amani. Mtu mmoja alikuwa ananipea chakula naitwa Jimmy. Nikamwambia kuna sauti nasikia inaniongeleza. Uamini ama ukose kuamini. Kesho yake nilikuwa nasikia ndege, hata kama nilikuwa nasikia kwa ubali. Huwa nasema masikio haya sio yale nilisaliwa nayo. Haya masikio nilitengenezewa mengine na Bwana. Kwa sababu nilijaribu kukuja Nairobi. Kufika Nairobi masikio yangu kama haijatengenezwa vizuri. Vile gari huwa zinapiga honi na inaguruma, ilikuwa inapitia ndani ya masikio yangu. Ilibidi nifunike masikio yangu. Nikajua masikio yangu bado haijaubika tena. Nikarudi Gichagi 1 month. Nilirudi hapa masikio yangu ikiwa mazuri. Saa zingine hatuamini nguvu za Bwana. Saa zingine tunaweza shindwa, kwani huyu Mungu anafanya nini? Hizo ndizo tunaita nguvu za Bwana. Hizo ndizo Mungu anaweza fanya. Ni nini hicho Mungu hawezi fanya kwako? Kanisa, shida yetu ni kutoamini Mungu. Shida yetu ni kutojiachilia kwa Bwana. Sasa yenye umefika mwisho, niletewe Odhiambo hapa, tumpigie makofi anapokuja kwa madhabahu. Sijui atapitisha wapi. Naomba sijui intercessor wetu wako wapi? Asha wetu wako wapi? Tusaidie huyu mtu. Tumpigie Yesu makofi anapokuja kwa madhabahu. Tumpigie makofi mazuri. Inua mkono tumwambie Mungu ni asante. Kanisa ni nini? Tumwambie tu Mungu ni asante. Hivyo tu Mungu ametuumba. Apewe maiki nzuri. Ila maiki yangu apewe nzuri. Tupigie Yesu makofi, tumshangilie. Karibu sana Odhiambo, karibu sana. Tumpigie Yesu makofi. Tuongoze. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda
mimi ni mshindi. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. Sisi wote tuinue mikono yako juu, tuinue mikono yetu juu sisi wote. Sisi ni washindi, sisi ni washindi, sisi ni washindi, sisi ni washindi, sisi ni washindi. Pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi nimepakwa Nina
Lord, we have come to worship you. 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 We have come to lift your name on high. We are here to give you worship. We are here to adore you, Lord. Come and receive your glory tonight. Come and receive your glory tonight. Come and receive your worship tonight. We welcome you in this place. We are not able without you. We need you, Daddy. We need you, Lord. Come and have your way. Come and have your way in our life. Come and have your way, Holy Spirit. Come and be with us. We invite you, Lord. Come and be our guest tonight. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Kwa maneno yako tu mazuri, ambia Bwana anastahili jioni ya leo. Just open your mouth. Ambia Bwana anastahili usiku wa leo. Mwambie hakuna mwingine kama yeye. Mwambie ametamalaki ndani ya maisha yako. Rekabosha ya ndarabagadi shirigi ya daba. Rekada jaragadidi salabadi dada ya dada. Zena bagadigado zeria gada zeria dada salaba. Yana bagade deria sagado salabagidi sala. You are worthy, Lord. You are worthy, you are worthy. Reka handa bagidage de shaya na bagada. Reka tayari gade zania na bagada de shalaba. You are so good, you are so good, you are so good, Adonai. You are so good, Jehovah. You are so good, Master. You are so good, you are so good, Jehovah God. You are great, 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 you are great. Ramate Sheria Nagadede, Siana Badabade, Zanagadada, Zarabagado Sheria Nabadaboza, Rakataya Nagade Sheria Nama, Rekaya Narabadabo Shaya Nabagadai. Posania Nagadele Salama Zina Magazeria Nabadane Sayana Zaragade Zeria Gadadeza Zaribabo Zanagari Gade He
kufanya. Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya ndiyo. Unaweza kufanya. unaweza
sheria kataya laba. Rekaria na la baba bo sheria na la baba. Rakataya legia na bo sheria laba. Rekaya de bo sana ma. Zia rekeria le bo bo. Rakapo shaya na dia de zeria. Rekaya na la baba bo sana ma. Zia kalaga de sheria na ma. Hallelujah. Umeinuliwa Mfalme, hakuna mwingine. Pokea sifa. Umeinuliwa Mfalme Yesu, hakuna mwingine. Pokea sifa. We give you worship. We give you worship. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Ewe Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Oh, ima Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana
In the mighty name of Jesus, Jehovah, we worship you, Lord. We worship you, mighty God. We worship you, Jehovah Shammah. We worship you, Jehovah God. We worship you, Lord. Ningependa kama Mungu amekupatia nguvu ya magoti, just kneel down before the King. Kama Mungu amekupea nguvu ya magoti, hiyo miguu haukupewa tu ya kutembea. Hiyo miguu haukupewa tu ya kutembea. Kama Jehova amekupea nguvu ya magoti, just kneel down before the King. Let us honor God. Rekaya ndarababo shayalaga. Rekaya taya gadeshi yanama. Rekaya ndarababo shayalakataya. Reketaya ligadoshi yanama. Jehova netuagotea mwathani, netuagotea Jehova, netuagotea muthamaki, netuagotea mwathani, wainyo mwathani netuagotea, wainyo mwathani netuagotea, wainyo mwathani netuagotea, wainyo mwathani netuagotea, Jehova netuagotea, netuagotea na marumaito, netuagotea na marumaito, netuagotea na marumaito, netuagotea na marumaito, Jehova, Jehova, wewe tuatea, wainyo wa mbele, wewe tuatea, wainyo wa mbele, wewe tuatea, wewe tuatea Jesu. We honor you, Lamb of God. We honor you, Lamb of God. We honor you, Lamb of God. In the mighty name of Jesus. Holy, holy is you, Lord. Holy, holy is you, mighty. Holy, holy is you, Lord. Holy, holy is you, Lord. Holy, holy, holy is you, Master. Holy Jesus. Rekapoka kayata kataya. Zeni begadezi ya kataye. Rekari ya gadoza niyama. Rakari ya ndarabada bozia. Rekari ya ndarababozia kataya. Netuagotea mwadhani. Netuagotea mwadhani. Netuagotea mwadhani. Na ibe dotohete muoyo. Na ibe dotohete hinya. Na ibe dotomenyereire. Jehova netuagotea. Netuagotea Jehova. Netuagotea mwadhani. Mani maweko maku. Wendo otokinyetia haha. Netuonete vasiaku. Netuonete wedo waku. Jehova no otokinyetia haha. Newega Jehova.
Rikayandara Bodiba, Rikayandara Baborina, Zeria Katayala Babola, Rekayandara Baborina, Jehovah, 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 Netuago Lavaya, Netuago Lavaya, Netuago Lavaya, Netuago Lavaya, Netuago Lavaya, Netuago Lavaya. We worship you, Lord. Oh, Rekayandara Babosiana Neza, Zaregasiana Ma, Netuago Lavaya. Oh, Netuago Lavaya. Wachire Tangai, Netuago Lavaya. Wachire Kuone Katawe Mwadhani, Wachire Kuone Katawe Mwadhani, Wachire Kwaigwe Katawe Mwadhani, Wachire Kwaigwe Katawe Mwadhani, Kwano Kangai Ke Mwadhani, No Wachire Kwaigwe Katawe Mwadhani, Netuago Tea Jehova, Netuago Tea Jehova, Netuago Tea Jehova, Wewo Pira na Doa Piro, Netuago Tea, Netuago Tea, We Mwene Hinya Wove, Netuago Tea, Netuago Tea, Netuago Tea, Netuago Tea, we worship you. Father, we love you. Father, we love you. Father, we love you. We love you, Lord. We love you, Master. We love you, Daddy. We love you, Jehovah. We love you. Jehova, kama sio rehema zako hatungelikuwa mahali hapa.
Kama sio upendo wako hatungelikuwa mahali hapa. Kama sio jinsi unavyotupenda hatungelikuwa mahali hapa. Kuanzia mwezi wa Januari hadi sasa umekuwa pamoja nasi. Jehova, umetuangalia, umetupenda Jehova. Tumeona mkono wako ukiwa juu ya maisha yetu. Tumeona ukiandamana nasi Bwana. Umetulinda na jamii zetu. Umetulinda na familia zetu, watoto wetu. Tunasema ni asante. Jehova, ni guoko gwaku Mwathani. Nĩ tha ciaku Jehova. Kũrĩ na ingĩ mũno tũroĩ na nĩ makuĩte. No ithuĩ Jehova tũrĩ muoyo, ona tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Na ti kwagĩrĩra twagĩrĩire Mwathani. Hĩndĩ nĩ tha ciaku na wendo waku. Ngumo na ũgocira ũgũcokerera. Nĩkĩo twagũtĩĩa na maru maitũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo twagũtĩĩa na maru maitũ Mwathani. Nĩkĩo twakũinĩra Jehova. Nĩkĩo twaruta mĩgambo itũ. Twauga we nĩ wagĩrĩire Ngai. We nĩ wambararĩte mũno Ngai. We nĩwe twathathaiya. We nĩwe twatũgĩria. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twauga we wĩ Ngai. Maya nĩ mawĩko maku Baba. Nĩ ũtũtuĩte matigari Ngai. Nĩ ũtũtuĩte matigari Jehova, tondũ tiga nĩwe Mwathani tũtiũĩ tũngĩrĩkũ. Nĩtuonete hinya waku, nĩtuonete wega waku, nĩtuonete twaranĩte na ithuĩ. Thank you Mwathani. It is all about you Jehova. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire Mwathani, ona ti gũkenia tũgũgũkenetie Mwathani. Hĩndĩ nĩ tha ciaku. It's all your mercy, your God. It's all your mercy, Jehova. It's all your in the mighty name of Jesus. Kuna wengi wamezidiwa na magonjwa, wako hospitalini. Watu wameishi miaka na miaka hospitalini. Wengine wamegonjekea kwa nyumba, hata pesa hawana za kwenda hospitali. Lakini sisi Mungu ametupenda. Sisi Mungu ametujali. Na chetene twagĩrĩire gũkĩra acio. Nĩ tha cia Mwathani. Nĩ tha cia Mwathani. Nĩkĩ tũngĩkũhe Baba? Jehova, nĩkĩ tũngĩkũhe? No tũgũthathairie Ngai. No tũkwĩrire wĩ mwega. No tũkwĩrire nĩ thengio. No tũkwĩrire nĩ thengio Ngai. No tugire nĩ wega Jehova. No tugire nĩ wega Mwathani. Jehova, no tugire nĩ wega. We nĩwe ũtũkinyĩtie haha Baba. We nĩwe ũtũkinyĩtie haha Mwathani. We nĩwe ũtwĩkĩte ũũ Mwathani. Jehova, nĩ ũtũgitĩire nginya kũrĩ thũ citũ. Jehova, we wĩ mwega. We wĩ mwega Jehova. We wĩ mwega Jehova. We thank you Lord. Amũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani. Amũkĩra igongona rĩrĩ na mũtararĩko mwega. Amũkĩra igongona rĩrĩ Baba. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thank you Lord. We give you worship. We give you worship. Tusimame kwa miguu yetu.
keki. Ningependa uinue mikono yako juu. Tunapoambia Bwana yeye ni mwema, ni kwa sababu yeye kweli ni mwema, hakika ni mwema. Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Fole mwega, Fafa, wewe mwega, wewe mwega, wewe mwega. Nyesaita, nyesaita, kamano, kamano, kamano. Nyasata, nyasata, kamano, Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sijui huku ni wapi watu wasemagi amen. Yo amen haina ushindi wa Mungu. Kuna watu ambao hawawezi sema hiyo amen. Kwa hivyo kama wewe Mungu amekupea mdomo sema amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nataka tusifu Mungu. John nipatiane microphone. Are we ready to praise God? Are we ready to praise our master? Nikiangalia hivi naona watu wamebadilishiwa maisha na Mungu. Lakini ukikuja kwa nyumba ya Mungu lazima ujifunze kusifu Mungu. Tuache kukaa tu hivi. Wacha kuzoea kanisa. Wacha kuzoea Mungu. Kama Mungu amekupatia nguvu, wewe fanya tu test hapo alafu niangushe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Unajua kuna kitu moja mama yangu mzazi, hata siwezi muita mzazi, mwenye alinizaa, na mimi hupenda kutoa huu ushuhuda. Usiguze hiyo kitu tena. Sema amen. Asiguze tena. Wakati mama yangu mzazi alinizaa, ati chenye aliona cha muhimu sana, aliona kwa sababu amezaa mtoto ambaye hana miguu, aliamua kupotea, akaniacha hospitali juu ya kukosa tu miguu. Imagine. Sasa hata hii miguu yenyewe nashindwa inakuanga kazi gani? Juu kuna watu wakiambia wasimame kanisani hawasimami na wako na miguu. Kuna watu wakiambia warukie Mungu hawaruki na wako na miguu. Hata mimi nashindwa sasa. Huyu mama kama angejua angenitupa, angenichukua tu. Hallelujah. Mchungaji, angenitupa. Na kulikuwa na ile kusudi yenye ilifanya Mungu aniumbe jinsi nilivyo. This is the reason. That's why I'm here tonight. Hallelujah. Huyu mama kama angenitupa, sasa angekuwa anaitwa shosho. Maybe alikuwa nafikiria sasa amepata kitu kama hii. Hii sasa nitapeleka wapi? Hii itawahi nisaidia. Hii itawahi Ebu usiniona vizuri mahali huko. Mimi ni muhandi ama mimi si muhandi? Si niko chonjo?
Na by the way, niko na mrembo. Niko na mrembo. Na sio kutafutiwa, nilitafutiwa. Sio kuletewa, nililetewa. Hallelujah. Hesabu hapa. Nimelelewa ni ya Ukikuyuni. So mimi najua mimi ni Mkiku. Hata Kijaruo kiniongelesha nitakwambia Nyasaye cha erokamano. Peke yake hiyo tu ndio najua. Now, these are the doings of the Most High God. Wacha tuishie Mungu wetu. Hallelujah. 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 Nataka turuke. Nikisema give me one, usiweke hizo sustain, nimesikia ama hizo maiko. Unachapa moja. Na aki ukikataa kuruka, nitanena na Mungu nikiwa kwa haya madhabahu na yako na nguvu. Nataka nikisema give me one, unaruka mara moja, one. Nikisema give me two, unaruka mara mbili, one, two. Baka tufikishe namba 5. We celebrate our King of Kings. Tuimbe wimbo moja. Tukaribishe mchungaji. Are we ready? Give me a better yes. Are we ready? Yes. Are we ready? Yes. Haya, give me one. Aki usiporuka na kuja hapo. Give me one. Give me one. Give me two. Give me two. Give me three. Give me three. Nyinyi ni wanafunzi wazuri. Then after 5, we celebrate our King of Kings. Now tuweke beat. Beat iko ready? Give me one. Give me one. Give me two. Give me two. Give me three. Give me three. Give me four. Give me four. Give me five. Oh, we are the God.
Tunaenda kwa Kikamba. And so we must praise him. Praise him in African way. Tunaenda kwa Kikamba. Nekala nangai maundo mako maila. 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 We go. Nekala nangai nekala nangai maondo mako maila. Yani nitaka kwa Mungu mambo yako yawe. Nitaka kwa Mungu mambo yangu yawe. Tumeshika. Nekala nangai maondo mako maila. Twende. Haya, twende. Wapi Wakamba, do you have Kambas in the house? Hey. Nekala nangai mono mako maila. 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 Mono mako
Kwa huo mwaka wote, mwaka tunaelekea kuisha, nitengenezee rege. Huyu jamaa leo atajua ajui. Kuanzia Januari hadi saa hii, mwaka unaelekea kuisha. It is all about God. I made it through. Hiyo sio reggae. Nipatie beat ya reggae tafadhali. I made it through. But one thing I know, Jehovah. I made it through. And I don't know how I did it. I made it through. And I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over. And I
nilipata my firstborn, wakati nilipata my firstborn, watu walikuwa wanakuja kuangalia mtoto wangu. Wacha tuende tuone huyo mtoto. Mtoto anashikwa, every time kungekuja mgeni ashike mtoto, kwa tunashindwa. Kwa nini kila time mtoto akishikwa analia? Mtoto akishikwa analia. Kumbe hatukujua watu walikuwa wanakuja kufinya mtoto miguu wakitaka kujua kama ako na miguu. Nani amekwambia mawazo ya Mungu ni ya binadamu? Ni ya mwanadamu. Papasi yangu ya Mungu kuniumba bila miguu ilikuwa hii. Na watoto wangu wako na papasi yao pia. Na by the way, watoto wangu wote wako sidai, wako na miguu wote. These are the doings of the Lord. So I made it through, and I can't tell how I did it, but one thing I know, Jehovah took it over. Wake up it. Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi. Kufika hapa
kiongozi anajaribu sana. Tunakuombea neema ya Mungu ikazidi kwa huduma yako. Hallelujah. Sasa nataka tuseme hivi. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. It shall be permanent. Shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. It shall be permanent. Shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. Mchungaji alituongoza kwa maombi na tukaomba ya kwamba hakuna premature death. Hallelujah. Kuna vile saa hii mambo inafanyika, watu wachanga, mtu wa 20 years anaenda, mtu hatajaona kesho yake, lakini tumeomba hiyo premature death imetoka. It is permanent. It is permanent. Pia tumeomba restoration. Chochote kimepotea ndani yako, kama ni huduma yako imepotea, umedidimia, restoration. Permanent, permanent, permanent. Kama umepoteza nguvu, permanent restoration. Hallelujah. Hallelujah. Kama wewe ulikuwa unamtumikia Mungu kwa ibada, kwa kanisa, ukakuja ukadidimia ukaenda, we speak restoration. Permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. Shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. Nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu,
nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Haleluya, shangwe na vigelegele. Sasa ndio tumalize. Ndio tumalize. Weka beat ya praise. Nataka tuseme mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele, milele milele daima. Haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. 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 Wema wake ni wa milele. Ni za milele. Wema wake ni wa milele. Na wema wake ni wa milele. Wema wake ni wa milele. Na wema wake ni wa milele. Wema wake ni wa milele. Na wema wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. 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 Shangwe vigelegele kwa Yesu. Nataka sisi wote tugeuke pande hii. Kila mtu geuka pande hii. Haya. Geuka huko. Kila mmoja geuka. Tugeuke tu. Haya. Kila mmoja tumegeuka Tunaenda
Sasa nataka tushangilie Mungu wetu. Hiyo shangilio mnapiga hiyo ni ya Mheshimiwa Ruto. Mimi nataka tupige shangwe ya Mungu wetu. Shangwe ya Mungu wetu. Shangwe ya Mungu wetu. Hallelujah. Are we ready to celebrate our master? Are we ready? Yes. Nataka ni na wewe ucheze hiyo. Usiweke beat. Nataka nikihesabu 1, 2, 3. We celebrate our King of Kings. Do you know what it means to celebrate our God? Nataka to celebrate. Just shout to the Most High God. Wacha nikwambie, hakuna kitu kizuri kama kulewa na roho wa Mungu. Kulewa ndani ya Yesu. Sisi hatujalewa na hii pombe huku nje. Sisi tunalewa na roho wa Mungu. Ukagoroka huo ukagoroka ukaugereria ukonekana we mundu mugoroki we ni wazimu wa Mungu. Hey! Nataka tu celebrate Mungu wetu. Nikihesabu 1, 2, 3. Celebrate our King. Celebrate your maker, your father, your master. Hallelujah. Are we ready? Nyinyi mumerara. Are we ready? Yes. Are we ready? Yes. Are we ready? Yes. Are we ready? Are we ready? Yes. 1, 2, 3, celebrate. Tumpigie brother yetu makofi mazuri sana. Tumpigie makofi mengine mazuri. Ni vyema kutabua neema za watu wengine. Bwana tukuzwe. Huwa nasema ya kwamba Elijah alifanya kazi na Elisha, akapokea double portion. Gehazi alifanya kazi na Elisha, hakuna kitu alipokea isipokuwa ni ukoma, kwa sababu jina Gehazi linamaanisha fari, kumaanisha kati ya Elisha na Gehazi kulikuwa na fari yenye hangemfikia. Bwana tukuzwe. Asante Yesu, nakupenda. Si tunampenda? Nimekutafuta, nimeishi kuahidi kanisa ya kwamba nitakuleta hapa kwa madhabahu, na Mungu amefanya uwe hapa kwa madhabahu, na kwa sababu naenda Amerika Disemba, sitakuacha. Si ni vizuri kutambua neema
yenye Mungu amefanya. Kwa hivyo tuko hapa watu wa USA. Unakaa hapa vizuri, already unaonekana USA. Tuko hapa watu wa UK tunawatabua, tuko hapa watu wa Qatar tunawatabua, tuko hapa watu wa Germany tunakutabua. Anyway, tuko live hapa. Haya mataifa yote ulimwengu mzima uko hapa. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo ni vyema kutabua hiyo neema na tunawapenda sana. Washirika wetu wa online tunawapenda sana. Bwana tukuzwe. Si tuwasalimie, si tuseme wabarikiwe. Tuseme wabarikiwe. Si tuseme wabarikiwe. Tumpige makofi anapo shuka. Atarudi hapa tena na nitakwambia ile kitu tutafanya. Anaporudi kwa madhabahu hapa tena nitakwambia kile ambacho tutafanya. Bwana tukuzwe. Abia neiba, lazima tubariki mtu wa Mungu. Mwambie lazima tubariki. Lazima tujishikanishe na hiyo neema. Halo, kuna neema zingine unafaa kuinamia ili uweze kuipokea. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo lazima tumrudishe hapa tena. Tumpigie makofi anaposhuka. Nataka kumleta kiongozi wetu hapa ili atuletee bishop. Kabla sijamleta ili ndugu yetu anapoketi mahali pale. What is power of Lord? Number one, healing. Nguvu ya Mungu huleta uponyaji. Number two, nguvu ya Mungu huleta miujiza. Kwa hivyo wakati ambapo tunasema nguvu za Mungu, kwa hivyo lazima miujiza ipatikane. Number two, lazima uponyaji upatikane. Number three, energy. Number four, dominion. Number five, authority. Na kwa sababu usiku wa leo tuko hapa, lazima tutendewe. Lazima familia zetu ziponywe. Halo, lazima miujiza ipatikane mahali hapa. Itendeke mahali hapa. Tunapoleta mtumizi wa Mungu mahali hapa, lazima miujiza ipatikane. Tangaza usiku wa leo ni usiku wa miujiza. Usiku wa leo ni usiku wangu wa uponyaji. Ni usiku wangu wa kuponywa. Na achilia hizo nguvu za uponyaji. God power is powerful force. No sickness, no disease, no poverty. Bwana tukuzwe. Nataka kumwalika, kabla sijamwalika tu, hawa watu wanaweza nipiga. Si tuwapigie makofi mazuri. Ni praise team wetu wa CCI moja vile. Na ni hao tunatumika nao hapa. Bwana tukuzwe. Kidogo tu bishop, tunisamehe na jua. Hawa watu wanaweza wakani. Mimi wanauliza Sunday situongozwe na huyo Odhiambo. Kwa sababu nimpea Odhiambo. Dada yetu tu evening hii moja tu ya yenye hiyo kuja tu haraka ili tumlete bishop. Hiyo tu moja tu tumlete bishop. Hiyo tu moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Anaweza yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza. Unaweza unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza. Unaweza unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
makofi, makofi, makofi. Piga kambi amekuwezesha jioni ya leo. Sema hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Wa baraka. Unaweza, hakuna Mungu kama wewe. Sema ushindi. Ushindi, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Baraka, unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza. Unaweza, Unaweza. hakuna Mungu kama wewe Bwana. Baraka. Unaweza, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Baraka, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Baraka, hakuna Mungu kama wewe Receive my praise, oh Lord. Blessings and honor I give unto you. Receive my praise, oh Lord. Receive my praise, oh Lord. Receive my praise, oh Lord. Blessings and honor I give unto you. Receive my praise, oh Lord. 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 Blessings and honor I give unto you. Receive my praise, oh Lord. Receive my praise, oh Lord. Receive my praise, oh Lord. Blessings and honor I give unto you. Receive my praise, oh Lord. Praise him in African way. Siwezi kusikia, so we must praise him. Praise him in Okula, Jehova, Okula. Okula, Jehova, Okula. Okula, Jehova, Okula, Jehova, Okula. Wipolo, ati wipolo polo banga munokole bedie. Wipolo polo banga morokore bedie. Yani ni kusema juu mbinguni wokovu hukaa. Wale wokovu, wale wapenda Kristo hukaa mbinguni. Somebody say hallelujah. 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 Wipolo polo banga munokole bedie. Wipolo polo banga morokore bedie. Wipolo polo banga munokole bedie. Wipolo polo banga morokore bedie. Wipolo polo banga munokole bedie. Wipolo polo banga morokore bedie. Sikia muziki. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Wipolo polo banga mulokole bedie. Wipolo polo banga morokore bedie. Wipolo polo banga mulokole bedie. Wipolo polo banga
Jesus Christ is Messiah. Jesus Christ is provider. Jesus Christ is a healer. Jesus Christ is provider. Hey, Jesus Christ is provider. Jesus Christ is my healer. Jesus Christ is my father. Jesus Christ is everything. Tuwapigie makofi mazuri wanaposhuka kwa madhabahu. Tuwapigie makofi. Tumesema hapa ni vyema kuheshimu zile neema ambazo Mungu amepeana. Bwana tukuzwe. Usipoinamia hiyo neema, hauwezi ukaipokea. Bwana tukuzwe. Si tupigie Yesu makofi mazuri tunapoketi. Naomba tuweze kuketi. Ambia jirani karibu kwenye uwepo wa Mungu. Kwa wageni wetu sisi ni CCI, Christian Church International, Umoja Dhiri, Zion City. Sisi ni mji wa Bwana. Bwana tukuzwe.
Nataka tumshangilie coordinator wetu ili atuletee Bishop Esfan Mwangi Kihoro. Wacheni tumshangilie. Wacheni tumshangilie. Kahapo. Hello. Na the bishop alitabua ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Alinichukua. Wakati huo nilikuwa naenda maombi pale, na sikuwa wa kanisa yao. Akanipea kifunguo niwe nikifungua morning devotion. Bwana tukuzwe. Amenilea. Hapo nimefika, Mungu amemtumia niwe jinsi nilivyo. Kama hangenichukua, kwa sababu alinichukua kama moyo wangu umegwarwa na kugojeka na kuwa na vidonda, lakini wakati nilipatana na yeye akaniongeleza. Wakati huo nilikuwa backslide. Halo, ni vyema kuongea ukweli. Nilikuwa backslide, lakini alinichukua tena kanitengeneza, kwa sababu Mungu hakuwa amemaliza na mimi. Na tu Mungu alikuwa amenichagua nimfanyie kazi. Kwa hivyo lazima ningepatana na bishop ili aweze kunitengeneza kwa ajili ya maombi na neno la Bwana. Kwa hivyo nampenda. Ni yeye baba yangu, rafiki yangu wa karibu. Nikiwa na mambo ambayo yananifinya, huwa naenda kama baba. Namuuliza hapa nitafanya nini? Kwa sababu najua mimi ametumika kunitengeneza. Bwana tukuzwe. Si tumshangilie vizuri. Si tushangilie wale wachungaji wako hapa. Si tuwashangilie. Tuko hapa na tuko na wachungaji wengi, lakini tatunenea baadaye. Tuko na Brian Paul, ni wasisi yetu Njiro. Tuko na wengine hapa. Karibu sana coordinator, ili utuletee mafuta ya Mungu. Najua Mungu amemtuma hapa na neno letu. Karibu sana. Tushangilie coordinator wetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Pia mwingine leo ni leo. Wewe wacha kumwambia kama umelala. Mwambie leo ni leo. Haleluya. Hapa kumewaka. Haleluya. Namshukuru Mungu sana. Nimesimama ili niweze kumkaribisha ambaye Bwana amepaka mafuta usiku wa leo aweze kunena nasi. Jina naitwa Joe Kanja, Pastor Joe Kanja. Nashiriki ama nahubiri na kanisa inaitwa Jordan Dadora Phase 5 near KK, na ninafanya kazi ya Mungu katika kanisa hilo nikiwa katika ofisi ya kasisi ama reverend. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nimshukuru Mungu tena kwa sababu siko hapa peke yangu. Niko hapa na wachungaji ambao Mungu aliona ya kwamba ni vyema niweze kuwa mwenyekiti wao. Bwana apewe sifa. Na ili tukaeneza hii injili ya Yesu kabla Yesu aweze kurudi hapa duniani. Biblia inasema ya kwamba anarudi na mshahara kwa mkono wake. Haleluya. Wanawali 5 werevu na wanawali wengine ambao haukuwa na ufahamu zaidi wakaonekana katika parable ya Yesu. Haleluya. Na wakati mwenye harusi aliingia, wale ambao hawakuwa na mafuta ya kutosha wakaweza kufugiwa nje. Bwana apewe sifa. Naomba hautakuwa mmoja wa kufugiwa nje in Jesus name. Naomba sitakuwa mmoja wa kufugiwa nje in Jesus name.
Juzi nimepitia mahali nikasikia watu wakisema, na hizi maubwa kweli zitakuwa nyingi namna gani? Ya kwamba watu wengine watafugiwa nje na maubwa. Hallelujah. Sasa nikasikia wakisema, hebu kumbuka ile dogi yenu ulikuwa unapatia. But I told them it is not so. They are not physical dogs. Bwana apewe sifa. The Israelites, they were used to call us the Gentiles dogs. And they could not imagine that the dogs can share in the kingdom. Bwana Yesu apewe sifa. But the favor from heaven came to the dogs. And dogs, they have it. And they driving it in Jesus' mighty name. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio sasa walikuwa wanatuita hivyo tu. Bwana apewe sifa. And Jesus was saying, wale mlikuwa mnaona kama ni ubwa, wenye hawatakuwa wameniamini wakifugiwa nje, even the children of the kingdom, they will be locked outside. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki niseme mengi sana. Naongoza ushirika unaitwa Judea Pastors Fellowship. Na Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu na tunamheshimu. Asante sana mchungaji wa Mungu Pastor Sam kwa kutupatia hata hii platform. Tunasema ni asante. Asante sana wachungaji wa Judea wale wamefika. Tutaweza kujitambulisha hapo baadaye. Na hata wachungaji wageni tunawashukuru sana. Mungu awabariki. Mwimbaji wetu, we salute the grace that God has put in you. Mungu akutendee mema, kuelekeze zaidi in Jesus name. Sasa ninaomba, hallelujah, tuweze kusimama kwa miguu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta. Anenee moyo wako, anenee moyo wangu. Hallelujah. Usiku wa leo, ambaye pia ni mmoja wetu katika ushirika wetu, ambaye Mungu anamtumia zaidi na anatubariki. Na inaomba umpigie mkono tunapomkaribisha Bishop Kihoro. In the name of Jesus. Thank you, man of God. Welcome, sir. Hallelujah. Tusalimiane hivi kwa jina la Yesu. Naweza tukakaa chini katika uwepo wa Bwana. Amen. Nataka ukaweze kugeukia jirani yako, mwambie karibu katika mkesha wa usiku wa leo. Maybe haujapata nafasi ya kufahamiana na yeye. Amen. Amen. Just know his name or her name. Na mwambie it is wonderful to be with you. Amen. Nataka nichukue fursa hii kuweza kushukuru Mungu sana kwa sababu ya kunipatia nafasi nikaweze kuingia hapa. Nataka pia nichukue fursa hii kuweza ku-appreciate Pastor Mwaura pamoja na mke wake. Let us appreciate Pastor Mwaura pamoja na mke wake, kwa sababu wametumiwa na Bwana ili ya kwamba wakaweze kutuandalia mkutano wa usiku wa leo. Kwa hakika it is a privilege. Pastor pamoja na mke wako, nataka kusema thank you so very much kwa sababu ya kunipatia nafasi ili ya kwamba nikaweze kutumika pamoja na nyinyi katika madhabahu haya. I want to appreciate so very much watumishi wa Mungu ambao wamekuja katika mkesha wa usiku wa leo. I can see pastors, leaflets and servants of God kwa different occasions ambazo Bwana ametuita nazo. I want really to appreciate you kwa sababu ya kutenga muda wenu ili ya kwamba muje ili tukaweze kubarikiwa pamoja. I also want to take this opportunity kuweza ku-appreciate the servant of God, Brother Odhiambo. You've really blessed us. Praise the name of the Lord. Tuwapigie watumishi wa Mungu pamoja na ndugu yetu makofi mazuri sana. I also want to appreciate nyinyi wote ambao mmekuja katika mkesha wa usiku wa leo. We are really very, very honored to have you. Bwana wetu awabariki. Ya tungetamani kabisa kuweza ku-appreciate ya kwamba tuko na
followers wengine ambao wanatufuatilia online, wengine wanatufuatilia wakiwa Marekani, wengine wanatufuatilia wakiwa Europe, UK, wengine wanatufuatilia wakiwa Germany, wengine wanatufuatilia wakiwa Qatar. We really appreciate you so very much. Na tugetamani mjue ya kwamba we recognize you even because of being part of what the Lord is doing in our life. Bwana wetu asifiwe. I also want to say this ya kwamba sichukui jambo hili la kualikwa hapa kuweza kunena likiwa ni jambo la kawaida. We have a coordinator, Reverend Kaja, pamoja na wapendwa wengine. We are very many. We are part of the Dollar Gospel Ministers. Ni ushirika ambao uko na zaidi ya wachungaji 100. And we are a branch of Judea Fellowship ambao pia iko na wachungaji wengi. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii pia ku appreciate the leadership ambao wamenipatia nafasi ili niwe mnenaji wa usiku wa leo. Not that I'm best, but because God has found it worth. Pastor Maura amesema mambo mengi sana. I don't want to say about myself. Lakini nataka kuambia kanisa hili ya kwamba you're one of the blessed church. Bwana wetu asifiwe. Kama mimi ningekuwa nyinyi ningepigia Bwana Yesu makofi. Na kwa nini nasema ya kwamba you're one of the blessed church? Ni kwa sababu mna mtumishi wa Mungu ambaye amepitishwa katika moto na akaqualify kuwa kuhani. Bible says in the book of Hebrews chapter number 5 ya kwamba kuhani anachaguliwa katikati ya watu ili atoe sadaka za watu kwa Mungu, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuelewa udhaifu wa watu, na kwa hivyo ana uwezo wa kuwakilisha mbele za Mungu. And sometimes it becomes very hard wakati ambapo mchungaji wako hajui kwamba unaweza ukakosa 100. Hawezi akajua ya kwamba unaweza ukakosa rent. Hawezi kujua ya kwamba unaweza ukakosa school fees na mambo mengine. Itakuwa very hard for him kuingia katika level yako. Lakini your pastor have passed all this so that he can be prepared, ili ya kwamba akaweze kuombea. That's why I'm saying you have one of the best pastors in the city. Mtu ambaye anaweza aka-identify kama vile ambavyo Bible inasema ya kwamba naye Mungu alimfanya Yesu aje hapa duniani na qualification yake kuwa the great high priest ni kwa sababu ana uwezo wa kuelewa udhaifu wa mwanadamu, na hivyo basi ana uwezo wa kututetea. Ana uwezo wa kuelewa uchungu wa hapa duniani. Kiongea kuhusu kukosa hata mahali pa kukaa, Yesu mwana wa Mungu anaelewa, kwa sababu wakati wanafunzi wanasema ya kwamba tunatamani tujue mahali unapokaa, wanasema ya kwamba bweha wana mashimo, hata ndege wa angani wana viota. Keni Yesu mwana wa Mungu akasema mwana wa Adamu hana mahali pa kulala. Praise the name of the Lord. Na ndiyo maana ana qualified to be the great high priest, kwa sababu anaelewa. Wana wetu wasifiwe. Ukimwelezea kukosa chakula, alikutana na wanafunzi ambao umati umefuata watu. Yesu anawaambia wapendi chakula, sababu anaelewa wako na njaa. Praise the name of the Lord. Lakini wanafunzi, they don't understand. Wanamuuliza, hapa ni jangwani, mikate ya kuwalisha hao watu inaweza ikatoka wapi? Praise the name of the Lord. But the Bible says he himself knew what he will do. Anaelewa kukosa chakula ni nini. Anaelewa kifo ni nini. Alihisi uchungu wa kifo wakati ambapo alifiwa hata na rafiki yake Lazaro. Praise the name of the Lord. Yesu aliwaona wagonjwa
And that's why he qualified to be our great high priest. Hallelujah. And therefore the Bible says in the book of Hebrew, maana hatuna yeye kuhani mkuu ambaye hawezi kuelewa udhaifu wetu. But the Bible says ya kwamba tunaye yule, hallelujah, that is 4 and verse 16, ambaye anaweza aka-identify na our weaknesses. Hallelujah. And that's why nataka nikuambie maombi yako usiku wa leo haujamletea yule ambaye haelewi. Yule ambaye umekuja kukesha ukimuomba anaelewa udhaifu wako. Anaelewa kilio cha moyo wako. Anaelewa hoja ya moyo wako. And that's why our being here is not a wastage of time. It has been in the live praise. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo, I want to tell you that you are blessed. You have one of the best pastors and you have Jesus ambaye ana identify na your weaknesses. Can you just lift up your hand and tell Jesus, I thank you. Mwambie Bwana ninakushukuru kwa sababu unanielewa. Unanijua, una uwezo wa kuelewa hitaji, hoja ya moyo wangu. And you are able and you are willing. You are able to help me. That's why the Bible says, therefore we come before the throne of grace with confidence so that we can find mercy and find grace in the time of our need, because he identifies with our needs. Praise the name of the Lord. Everlasting Father, we thank you for your word. Thank you for this opportunity that you have given unto us, that we may hear your word. I pray that in the name of Jesus, that the word you prepared for us will help us to know you, will empower us, will help us to position ourselves to become that which God you have ordained for us. I pray that your word will give us the ability to even know you the more for your glory. This we ask in Jesus' name. Somebody say amen. Bwana amenipa ujumbe na ujumbe wangu watoka kwenye kitabu cha Ruth chapter number 1. I'll read a New King James Version and I'll be interpreting in Swahili as we continue. Na Bwana wetu atatubariki. Ruth chapter number 1, this is what the Bible says. Now it came to pass in the days when the judge ruled that there was a famine in the land. You can underline that word. There was a famine in the land. And a certain man of Bethlehem, Judah, went to dwell in the country of Moab, he and his wife and his 2 sons. The name of the man was Elimelech, and the name of his wife was Naomi. And the names of his 2 sons were Mahlon and Chilion, Ephrathite of Bethlehem, Judah. And the Bible says, and they went to the country of Moab and remained there. And verse number 3, the Bible says, then Elimelech, Naomi's husband, died, and she was left, and her 2 sons. Now they took wives of the women of Moab. The name of the one, the name of the one was Orpah, and the name of the other Ruth. And they dwelt there about 10 years. Then both Mahlon and Chilion also died. So the woman survived her 2 sons and her husband. Continue verse number 6. Then she arose with her daughter-in-law that she might return from the country of Moab. For she had heard in the country of Moab that the Lord had visited his people by giving them bread. You can underline that also. Therefore, she went out from the place where she was, and her 2 daughters-in-law with her. And they went on the way to return to the land of Judah. Naomi said to her 2 daughters-in-law, go, return each to her mother's house. The Lord deal kindly with you, as you have dealt with the dead and with me. The Lord grant that you may find rest, each one in the house of her husband. So she kissed them
And they lifted up their voices and went. And they said to her, surely we will return with you to your people. And Naomi said, turn back, my daughters. Why will you go with me? Are there still sons in my womb, that they may be your husbands? Turn back, my daughters, go. For I am too old to have husband. If I should say I have hope, if I should have a husband tonight and also bear sons, would you wait for them till they were grown? Would you restrain yourself from having husbands? No, my daughters, for it grieved me very much for your sake, that the hand of the Lord has gone out against me. And you can continue to read, because you're going to read the whole chapter. But let us jump and go to verses number 19. The Bible says, now the two of them went until they came to Bethlehem. And it happened, when they had come to Bethlehem, that all the city was excited because of them. And the women said, is this Naomi? But she said to them, do not call me Naomi, call me Mara, for the Almighty has dealt very bitter with me. I went out full, and the Lord has brought me home again empty. Why do you call me Naomi? Since the Lord has testified against me, and the Almighty has afflicted me. Somebody say amen. Usiku wa leo kwa neema ya Bwana nataka kuongea ujumbe mfupi ambao nimeupatia kichwa usirudi ama usitoke kwenye nyumba ya mkate. Karibu niba usitoke katika nyumba ya mkate. Please turn neighbor, help me. Tell neighbor, usitoke kwenye nyumba ya mkate. Anataka useme na mtu, mwambie usiku wa leo, mwambie usitoke kwenye nyumba ya mkate. Come on, preach together with me somebody. Tell neighbor, usitoke kwenye nyumba ya mkate. I cannot hear you. Tell neighbor, usitoke katika nyumba ya mkate. Na nikiona hausemi, nitakuja hapo pamoja na Yesu na Roho, na tutakwambia useme. Sema usitoke kwenye nyumba ya mkate. Asante. Now, I want to say something very briefly, because tonight ni usiku wa maombi, is a power night. I want us to return to the power night and pray. But let me say something. Mahali ambapo tumesoma hadithi that is a life story that is recorded in the Bible. Inaongea kuhusu mtu moja ambaye Bible inasema ya kwamba alikuwa anaitwa Elimeleki. Bwana wetu asifiwe. The Bible inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa anaishi majira ambayo judges walikuwa wanatawala nchi ya Israeli. Bwana wetu asifiwe. Na the days of judges zilikuwa characterized na nyakati za dhambi, wakati watu walikuwa wamejitenga kwa Mungu, naye Mungu alikuwa amewaondokea. Praise the name of the Lord. Several times wana wa Israeli walikuwa wanatenda dhambi, na wanapotenda dhambi Mungu anawaondokea. And baada ya kupigwa sana wanalilia Mungu. Bwana wetu asifiwe. Mungu anawasikia, anawarestore. Bwana wetu asifiwe. And that problem continued for approximately 350 years. Bwana wetu asifiwe. Lakini katikati ya majira haya, Bible inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa mcha Mungu, ambaye anaitwa Elimeleki. Huyu mtu alikuwa amebarikiwa. Alikuwa amebarikiwa na mke ambaye anaitwa Naomi. Praise the name of the Lord. And the two together with the family walikuwa wanaishi mahali ambapo panaitwa Bethlehem, Judah. Bwana wetu asifiwe. The Bible inasema ya kwamba wakati huo kukawa na njaa, kukawa na kiangazi. The Bible does not say for how long, but the Bible inasema ya kwamba wakati ambapo kulikuwa na kiangazi, ya kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Elimeleki
akatoka Bethlehem ya Juda akaenda kuishi katika nchi ya Wamoabu. Bwana wetu asifiwe. And as the story had given us, Biblia inasema kwamba hawa watu walikuwa wamebarikiwa na watoto wawili wa vijana. Mmoja anaitwa Kilioni na mwingine anaitwa Mahoroni. And the Bible says wakati walienda kwenye nchi ya Moabu, Biblia inasema kwamba mke wake Naomi ambaye ni baba wa jamii ambaye anaitwa Elimelech akakufa. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwamba after a short while watoto wake wawili ambaye ni Kilioni na Mahoroni wakakufa. Praise the name of the Lord. Lakini before they died, the Bible has given us a story ya kwamba kila mtu alikuwa ameoa katikati ya vijana. Na mmoja alikuwa ameoa mke ambaye anaitwa Opa, na mwingine akaoa msichana ambaye anaitwa Ruth, na wote walikuwa wa Moabu. Bwana wetu asifiwe. So Biblia inasema kwamba baada ya kufa kwa Kilioni, Mahoroni na hata Elimeleki, Biblia inasema kwamba Naomi akabaki akiwa na wajane wawili ambao ni wake wa vijana wake. Praise the name of the Lord. But the Bible says ya kwamba lakini akasikia Naomi, hallelujah, ya kwamba Mungu ametembelea Bethlehem Juda, amewapatia mkate, amerejesha utajiri. Hallelujah. Na Biblia inasema ya kwamba akaamua ya kwamba atarudi pale. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba akawaita wale wadada wawili, akawaambia ninawaomba mrudi kwenu. Hallelujah. Kwa sababu Bwana amenihukumu. The Lord has spoken against me. Na ameniacha mimi nikiwa sina uwezo wa kuwafariji kwa kuwapa watoto ambao watawaoa. Bwana wetu asifiwe. Akawaambia my condition ya kwamba mimi ni mama mzee na mume wangu ameondoka, na kwa hivyo sina matumaini ya kwamba ninaweza nikazaa watoto wa vijana ili wawaoe. Na akawaambia na hata kana kwamba Mungu anaweza akatenda muujiza, haleluya, akanibariki usiku wa leo, hamwezi kugojea mpaka watoto hawa wawe watu wakubwa wawaoe. Bwana wetu asifiwe. And the Bible says hawa dada wawili, mmoja anaitwa Orpa, akasema mimi nitarudi kwetu na nitaolewa na niendelee na maisha yangu. Na Bwana na Naomi akamwambia Bwana awabariki na aonyeshe rehema kama jinsi ambavyo mmenionea mimi pamoja na wale wafu vijana wangu. Bwana wetu asifiwe. Lakini dada mmoja ambaye anaitwa Ruth akaapa akamwambia mother in law ambaye anaitwa Naomi, usinihisi tena nikuache. Praise the name of the Lord. Maana mimi nitarudi na nyinyi kwenu. Mahali ambapo utakwenda nitaenda, mahali ambapo utafia nitafia, mahali ambapo utazikwa nitazikwa, naye Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Akasema usinihisi tena. Bwana wetu asifiwe. Na wote wakaanza safari, wawili wale Naomi na Ruth wakaanza kurudi kwenye nyumba ya mkate mbali ambapo wanaitwa Bethlehem. Na Biblia inasema ya kwamba watu walipomuona Naomi wakamfurahia, lakini wengine wakaanza kuulizana ni yeye ama si yeye. Praise the name of the Lord. Na Naomi akawaambia msiniite Naomi, niiteni Mara, maana Bwana amenipatia uchungu, maana nimepitia machungu mengi. Bwana wetu asifiwe. Sasa nataka tuangalie hadithi hii, maana nimesema nitaongea kuhusu kutotoka kwenye nyumba ya mkate. Hadithi hii kama jinsi ambavyo imeelezewa haiwezi ikakuletea maana kamili mpaka wakati ambapo utaelewa umuhimu wa majina katika Israeli. Bwana wetu asifiwe. Watoto hawako wanaitwa tu majina waitwe, walikuwa napewa majina ambayo yana maana.
either na matukio fulani ama prophetic names. Bwana wetu asifiwe. And the message that I want to speak is hidden by interpreting the names of these people in accordance to the Hebrew language. Bwana wetu asifiwe sana. Now, huyu mtu ambaye tumemsoma ambaye alikuwa anaishi Bethlehem. Bethlehem in Hebrew inamaanisha the house of bread. Bwana wetu asifiwe sana. Ama nyumba ya kushibishwa, nyumba ya mkate. Bwana wetu asifiwe sana. Na mtu ambaye anaitwa Elimelech, maana ya jina hili Elimelech ina maana that God is my king. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaona mtu ambaye anamjua Mungu. Hallelujah. Maana anaitwa Elimelech ina maana ya kwamba he knows God as a king. Bwana wetu asifiwe. Ni mtu ambaye ana relationship na Mungu. He is a believer of God. Huyu ni mtu ambaye kwa majira ya sasa tunaweza tukasema ya kwamba ni mtu ambaye ameokoka. Bwana wetu asifiwe. Mtu ambaye anasema Yesu ni Bwana. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye anajua ya kwamba the Lord is the ruler of my life. Bwana wetu asifiwe sana. Mtu ambaye anajua ya kwamba the Lord is my provider. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye anajua kwamba the Lord is my defender. The Lord is my protector. Bwana wetu asifiwe. Na huyu mtu ukimwangalia alikuwa pia amebarikiwa. Maana mke wake ni ishara ya baraka. Mke wake anaitwa Naomi. Na jina Naomi likitafsiriwa ina maana something pleasant. Bwana wetu asifiwe. Mungu amempatia kipawa. Alikuwa mtu delightful. Bwana wetu asifiwe. And now the Bible inasema ya kwamba huyu mtu kiangazi ilipotokea kwenye nyumba, kwenye Bethlehem, kwenye nyumba ya mkate. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba akaenda katika nchi ya Wamoabu. Bwana wetu asifiwe sana. Wamoabu ni wana ambao Rutu alizaa na his daughter. Bwana wetu sana. Wakati Mungu alimaliza uzao wa Rutu pale Sodom na Gomora ilipomalizwa, alibaki na binti wake wawili. Kwa sababu mke wake aligeuka na tunajua akawa nini? A pillar of salt. Kwa hivyo huyu mtu ambaye anaitwa Rutu alibaki akiwa na wadada wawili ama mabinti wawili, na hawana watu ambao wanaweza wakawazalisha, na akalala na wao. Ile binti wa kwanza aliyelala na yeye anaitwa Moabu. Yeye ndiye alizaa taifa la Moabu. Bwana wetu asifiwe. Na hili taifa la Moabu lilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa limekataliwa kuungana na wana wa Israeli. Bwana wetu asifiwe. In the book of Deuteronomy chapter number 23 unaweza ukasoma kile ambacho Bible inasema. Give me Deuteronomy chapter number 23 from verse number 1 to 4. But you can read verse number 4 and see. Deuteronomy chapter number 23. This was the Bible says. Mungu akaambia Musa, katikati ya watu ambao singetamani waigie. Hallelujah. That is verse number 3. Bible inasema an Ammonite. Ammonite ni yule anile kabila ya yule binti mdogo. Lakini Moabite ni ile kabila iliyotokana na Rutu kuzaa na yule dada wa kwanza ama mtoto wake wa kwanza. So wote wawili, Ammonite and Moabite, ni watoto wa Rutu. Bwana wetu asifiwe. Na Mungu anasema hivi, an Moabite or an Ammonite or a Moabite shall not enter the assembly of the Lord. Bwana wetu asifiwe sana. Even to the 10th generation, none of his descendants shall enter the assembly of the Lord forever. Why?
because they did not meet you with bread and water on the Lord when you came out of Egypt, and because they hired against you Balaam the son of Beor from Pithom or Mesopotamia to curse you. Bwana wetu asifiwe. Tunaona ya kwamba hili taifa la Moabu ambalo huyu mtu wa Mungu amelipotelea ni taifa ambalo Bwana alikuwa amesema ya kwamba msikubaliane na wao na wasitajwe katikati ya watu wangu. Na Biblia inasema kwa sababu gani? Haleluya. Ya kwamba taifa hili la Wamoabu, wakati wana wa Israeli walikuwa natoka Misri, praise the name of the Lord, na Bwana akiwa pamoja na wao, Biblia inasema wakati Moabite mfalme wao anaitwa Barak siku hizo, wakati alipoona wana wa Israeli na alipoona jinsi ambavyo Bwana anawapigania, Biblia inasema ya kwamba Barak mfalme wa Moabu akaenda akakodisha nabii ambaye anaitwa Balaam ili ya kwamba awalaani watu wa Mungu, ili ya kwamba wamalizike. He wanted to destroy the children of Israel. Bwana wetu asifiwe. Naye Bwana anamwambia Musa ya kwamba watu hawa ni maadui wenu. Bwana wetu asifiwe. Msiwahi kuingiliana na wao. Haleluya. Wasiwahi hesabiwa katikati ya watu wa Mungu. They are enemy of my children. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunaona huyu mtu ambaye anaitwa Elimeleki akitoka Bethlehem anaenda kwa taifa ambalo Bwana amewaonya ya kwamba msiingiliane na wao. Bwana asifiwe. Anatoka kwa Mungu, anatoka kwenye nyumba ya Mungu, praise the name of the Lord, anaenda kuigiana na maadui, praise the name of the Lord. Na Biblia inasema kwamba kwa sababu hii Biblia inasema Elimeleki akakufa. Haleluya. Alipoenda kwa maadui wa wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba Elimeleki mume wake akakufa. Na baadaye kidogo Biblia inasema kwamba nao vijana wake wakafanya dhambi zaidi, kwa sababu walioana. Haleluya. Na hawa mabinti ambao Mungu alisema wasiingie katika kusanyiko la watu wangu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya kuona na wao, Biblia inasema ya kwamba na wao wakafa. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kifo chao, Naomi akasikia ya kwamba Mungu amekumbuka wale waliobaki kwenye nyumba ya mkate. Praise the name of the Lord. Baada ya yeye kufiwa na mume wake na vijana wake wawili, Bwana wetu asifiwe, akasikia ya kwamba taifa la Mungu limebarikiwa. And now listen to me brother, as I preach you for the next few minutes, ya kwamba wakati mwingine watu wa Mungu tunaishi katika maisha ambayo yanajaza kila aina. Praise the name of the Lord. Katika maisha ambayo tunaishi, we are living in the days ambayo kuna mambo magumu. Nyakati hizi ni nyakati ambazo watu wanateseka na magonjwa na ukosefu. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo unaongea kuhusu njaa, praise the name of the Lord, famine is something that is causing you lack. Ni kitu ambacho kinafanya wewe uwe na umaskini, uwe na mahitaji. Bwana wetu asifiwe. Maybe you are economically poor. Hallelujah. Kwa sababu you may be lacking money. Unaweza ukawa ya kwamba hali imekufinyilia, hauna fedha za kupeleka watoto shule. Praise the name of the Lord. Labda hata ninapoongea unauliza, what are you saying? Hata rent sina. Praise the name of the Lord. Na bado uko kwenye nyumba ya Bwana.
I am here to tell you, my brother, ya kwamba hiyo njaa is not a permanent. Praise the name of the Lord. Ya kwamba kiangazi is just a season. Praise the name of the Lord. Bible inasema in the book of Genesis, as long as the earth shall remain, there shall be seasons. Hallelujah. Na ninataka nikwambia kwamba hiyo njaa yako is just a temporal season. Hallelujah. Kukosa pesa is not a permanent. Hallelujah. Maybe as I'm talking to you, you are in lack socially. Labda umekaa kwenye nyumba ya Bwana, umegojea Bwana akupatie mke, na sasa wale ambao walikuwa walika yako wameolewa. Praise the name of the Lord. Na unafika mahali unaona ni kana kwamba God is not fair. I am telling you, my sister and my brother, don't get out of the house of the bread. Bwana wetu asifiwe. Usitoke kwenye nyumba ya mkate. Praise the name of the Lord. Maybe njaa yako, hallelujah, ni kukosa upendo na amani katika jamii. Nasema kwamba nimeokoka, lakini katika hii ndoa sijapata amani. Praise the name of the Lord. Maybe unauliza, what are you saying, pastor? Kwa hii jamii ambayo niko ndani yake, ninauliza kwa nini Mungu ulinipatia huyu mume? Ninauliza kwa nini ulinipatia huyu mke? Praise the name of the Lord. It may be that a famine ambayo inakusonga na you are just somewhere between giving up. Praise the name of the Lord. I am here to tell you that is just a temporal situation. Praise the name of the Lord. Bado Mungu wetu hajahama kwenye nyumba ya mkate. Praise the name of the Lord. Ya kwamba bado Mungu wetu wako kwenye kiti chake cha enzi. Praise the name of the Lord. Yeye anayefanya kunyeshe, yeye ndiye anayefanya kiangazi kipatikane. Praise the name of the Lord. Yeye ambaye kunafanya kuwe na mvua, yeye ndiye anasababisha jua iwake, na hata kama jua imewaka, hiyo jua itatulia. Yeye anayetuliza jua anajua atafanya nini. Yeye anayetuliza mawimbi anajua atayatuliza aje. Praise the name of the Lord. Maybe ninapoongea na wewe unasema ya kwamba mimi niko katika ndoa lakini sina mtoto. Praise the name of the Lord. Childlessness, maybe you are lack. Bwana wetu asifiwe. Maybe wewe ni mchungaji kama Pastor Job hapa, nasema pastor, nimekojea Mungu, Bwana asifiwe, na bado kanisa langu liko na washirika 5, hatuwezi kulipa rent. Praise the name of the Lord. Labda hata unasema ya kwamba hata mimi nitaenda njia wale ambao wanauza mafuta na vifagio na wanafanya sarakasi. Niko hapa nikuambie, usitoke kwenye nyumba ya Bwana. Praise the name of the Lord. Labda ninaongea na wewe, you are psychologically tortured. Hauna marafiki, marafiki wamekuacha, you may be deserted. Umefika mahali hii hali imekukaria sana, and that is why the Lord has spoken to us tonight, ya kwamba wewe usitoke kwenye nyumba ya mkate. Bible inasema ya kwamba Naomi, wakati njaa ilikuja, Elimelech, wakati njaa ilikuja, alichukua watoto wake na mke wake akawatoa in the house of bread, akaenda kwa maadui wa Bwana, akaenda kuishi katika taifa la mataifa. Bwana asifiwe. Huyu ni mtu ambaye anasema enough is enough, na mimi sasa nitajitengenezea njia. Ninatabiru kukwambia, usitengenezee Mungu njia. Come on somebody, turn to your neighbor, tell your neighbor, usitengenezee Mungu njia. Anajua atakacho kifanya. Praise the name of the Lord. Wewe kaa kwa nyumba ya Bwana, kwa sababu nataka nikuambie, hata kama mkate utakosa kwenye nyumba ya Bwana, bado nyumba ya Bwana inaitwa nyumba ya mkate.
aliyepeana last year. He is the same God. He is the same God. Na hata sasa anajua atakachokifanya. Hayo magonjwa yasikurudishe Misri. Hiyo ndoa yako isikurudishe kwa dunia. Huko kukosa mume kusikurudishe kwa dunia. Hata jamii yako kuyubayuba kusikurudishe wewe kwa dunia. Hata kukosa pesa kusikurudishe kwa dunia, kwa sababu bado Mungu wetu agari hai. He knows what you are going to do. Anajua atakachokifanya. Praise the name of the Lord. It will be very shameful for you wakati ambapo unaenda kwa dunia, alafu Mungu anakuja kutembelea watu wake. Hallelujah. For the Bible says kwamba wakati Naomi akiwa amefiwa na mume wake, watoto wake wakiwa wamekufa, Bible inasema ya kwamba akasikia kwamba Bwana amekumbuka nyumba ya mkate. Bwana wetu asifiwe. Na wale waliobaki pale wana chakula ya kutosha. Praise the name of the Lord. Lakini yeye hana chakula, hana mume, hana watoto, na amepigwa na maisha. Praise the name of the Lord. Ninataka nikuambie, ukijaribu kutoka kwenye nyumba ya Bwana, ripoti bado itakufikia ya kwamba wale ulioacha Bwana aliwakumbuka. Praise the name of the Lord. Bado utasikia ya kwamba wale ulioacha Jehova amewakumbuka. Na mimi nasema ya kwamba hata kukauke nitakaa kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Nimekuja kuambia wapendwa, usi wakati wa kuyubayuba. Praise the name of the Lord. Usi wakati wa kurudi nyuma. Usi wakati wa kuangalia nyuma. Huu ni wakati wa kusema I am here to stay. Praise the name of the Lord. Bwana wetu asifiwe. Bible inatuonyesha watu wawili. Mtu wa kwanza anaitwa Orpa, na mtu wa pili anaitwa Ruth. Na hawa watu wawili ni ishara ya kanisa ya sasa. Bwana wetu sana. Orpa ni mtu ambaye anapenda Mungu kwa sababu ya hali. Praise the name of the Lord. Orpa ni mtu ambaye anaweza turn back. The name Orpa in Hebrew means the back of the neck. In other words, it means turning back. Bwana wetu sana. Orpa ni mtu ambaye anaweza akarudi nyuma wakati wowote. Akiangalia majira yake hayakai kama vile ambavyo anataka, anaweza akarudi nyuma. Praise the name of the Lord. And 80% ya kanisa wapendwa ambao wako katika nyumba ya Bwana, there are people who can compromise anytime. Bwana wetu sana. Watu ambao wanajua kujitengenezea njia. Watu ambao wanasema we Mungu kijaribu kukaa utapata nikiwa mbele. Praise the name of the Lord. Kinataka huko nikuambie, huko unako kwenda ni mahali ambapo Mungu alisema ya kwamba hawa hatuingilianagi na wao. Na ninatamani wewe kwamba ukienda pasipo na kutumwa na Bwana, hapo mbele utaagamia. Utapoteza Naomi wako, utapoteza watoto wako. Watu walijitafutia nafasi, haleluya, wakaacha Bwana, haleluya, wakaachwa na watoto wao. Children are signs of blessing, haleluya. Nataka niambie wachungaji mlio hapa, hawa watoto ambao Bwana amewapatia, haleluya, is a sign of blessing. Hawa vijana wanaweza kuwa ni huduma, wanaweza kuwa kanisa. Maybe hawa vijana ambao tunaongea hapa ni baraka ambazo Bwana amekuwekea.
Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu ya kiangazi unaenda kuzipoteza kwa sababu unasema ya kwamba nitajitengenezea njia. Hakuna mtu aliwahi kujitengenezea njia akiwa ameacha Bwana akapata ushindi. Praise the name of the Lord. So mtu wa pili ambao ni kikundi cha pili ndani ya nyumba ya Bwana ni watu wa aina ya Ruth. Bwana wetu sana. And Ruth maana yake is a companion. Mtu ambaye anaitwa a compassionate friend. Ishara ya kwamba he is a loyal friend. He is a dependable friend. Bwana wetu asifiwe. Jamani, yasema ya kwamba Mungu anatafuta watu loyal. Hallelujah. Marafiki wa Mungu, watu ambao hawapendi Mungu kwa sababu ya kile ambacho anawapatia, watu ambao wanapenda Mungu kwa sababu ni Mungu. Hallelujah. Hebu nikuulize wewe, do you love God kwa sababu na afya? Na afya ikiondolewa, Bwana wetu sana. Je, unapenda Mungu kwa sababu na pesa? Na pesa zikiondolewa, praise the name of the Lord. Je, wapenda Mungu kwa sababu wewe unaitwa pastor? Bwana sifiwe. Kanisa inaweza ikaisha. Bwana wetu sana. Je, unapenda Mungu kwa sababu una mke? Uliza watu waliokuwa na wake na sasa hawana. Praise the name of the Lord. Je, wapenda Mungu kwa sababu una mume? Praise the name of the Lord. Na wale ambao walikuwa na wake, Bwana wetu asifiwe, na walikuwa na waume and they are no more there. Praise the name of the Lord. Mungu anatafuta watu ambao ni wa kabila la Ruth, watu ambao wanasema hata hali iwe baya, kuna kitu nimeona kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Na mtu asiniachili, mtu asiniambie tena nirudi nyuma, mtu asiniambie niachane na Mungu. Praise the name of the Lord. Nitaenda kwa Mungu, nitaenda na Mungu na liwe liwaro. Praise the name of the Lord. Ino mkono wako sema, Bwana ninakuomba. Ino visema, Bwana ninakuomba nikufuate wakati wa majira, na nikufuate wakati usio wa majira. Ninakataa kuwa Mkristo ambaye anapenda Mungu kwa sababu mambo yake ni mazuri. Tutapenda Mungu mambo yakiwa mazuri ama yakiwa mabaya. Hatutatoka. Ino mkono wako sema, mimi sitatoka. Sema vizuri, sema mimi sitatoka kwenye nyumba ya mkate. Nitakaa pale hata nyumba ya mkate ikikosa chakula, bado nitakaa pale, maana Mungu wa nyumba ya mkate lazima atakumbuka watu wa nyumba ya mkate. Lakini wale wataenda kwa Moabu kuagamia, wataagamia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Listen to me, I want to finish. Wakati wa mkesha uweze ukahubiria watu mambo mingi. Let me tell you. Jani kitu baya. Ja katika Biblia imetuonyesha watu ambao walikuwa na promise na covenant na wakaziachilia. Ukisoma katika kitabu cha Wahibrania, that's Hebrews, Bible inaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Esau. That is Hebrews chapter number 12 and verse number 16. Esau alikuwa the firstborn wa mtu ambaye anaitwa Jacob. Bwana wetu sana. Na Esau firstborn alikuwa yeye ndiye ambaye alikuwa na urithi. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba Esau alikuwa muidaji. Bwana asifiwe. Na siku moja akaenda kuwinda kama kawaida, lakini hakupata. Praise the name of the Lord. Lakini akawa na njaa. Anaporudi anapata mtu ambaye anaitwa Jacob, ndugu yake, akiwa ametengeneza mbegu kama ande. Bwana wetu azana. Kitu inaitwa lentil, mbegu nini?
akaangalia supu ya degu kamade. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema kwamba akatamani supu ya degu kamade. Akalia mwenzako mwambie njaa inaweza ikafanya upende kitu si kitu bure. Njaa. Bwana asifiwe. Njaa inaweza ikafanya wewe uolewe na mtu ambaye atakusubua miaka yako yote. Bwana wetu asifiwe. Njaa inaweza ikafanya, kwa sababu umekosa Ian mwaka wa kwanza, unahesabu niko 26, unasema hata kama ni kipofu nitachukua. Praise the name of the Lord. Unaoa mtu ambaye anakusubua miaka yako yote. Njaa ni baya. Bwana wetu asifiwe sana. Naweza ukakosa pesa, utaganywe na kimwanaume ambacho kitakuletea ukimwi. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Biblia inasema nini? Ya kwamba Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza. Kwa sababu ya nini? Dego nini? Abime zako dego kama ade. Na Biblia inasema hivi, wakati ambapo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaonya watu, anawaambia, see that no one is sexually immoral or is ungodly like Esau. Kitendo ambacho Esau alifanya ni kitendo ambacho kinafananishwa na mtu ambaye hana ugu. Hallelujah. Na tunaambiwa nini? For a single meal he sold his inheritance right as the old son. Aliuza kwa sababu ya njaa ambayo si permanent. Akauza uzaliwa wake wa kwanza ambaye unamfanya awe ahead of his brother, ambaye ungemfanya awe, sasa tungekuwa tunasema ya kwamba God of Abraham, God of Isaac and Esau. Lakini hakumbukwi tena. Alionekana mtu ambaye hana Mungu, an evil man, kwa sababu ya kumake a permanent decision for a temporal problem. Bwana wetu sana. So the Bible says ya kwamba kusiwe na mtu ambaye ni evil kama huyu mtu ambaye anaitwa Esau. Na Bible inatuambia the next verse ya kwamba baadaye huyu mtu wa Mungu, afterward. Can somebody say afterward? Say afterward. Hasara ya mambo ya kutoka kwa Mungu hauionagi saa hiyo. Unaionaga nini? Baadaye. Bwana asifiwe. Kama jinsi ambavyo tunasoma wakati ambapo Naomi anarudi kwao, Biblia inasema ya kwamba watu wanamwangalia, wanasema ni yule ambaye alikuwa present, kitu kinapendeza. Anawaambia watu, msiniite Naomi, mimi sio Naomi ambaye mnajua. Mkitaka kuniita niiteni uchungu, maana nimepitia katika uchungu. Bwana wetu asante. Alafu anawekelea Bwana kigenyo. Najua kigenyo? Anasema ati Bwana amenionyesha uchungu. Si Bwana amemuonyesha uchungu, ni chaguo lake lilimuonyesha uchungu. Bwana wetu asifiwe. Sababu inasema kwamba baadaye, vile alitamani huo urithi Esau, akawa amekataliwa. Hata kana kwamba aliutafuta kwa machozi, akawa hagebadilisha hali yake. Bwana wetu watu sana. Akawa amefanya permanent decision. Can you look at your neighbor? Tena neighbor, usiku wa leo Bwana anakuonya. Mwambie zuri, usiku wa leo Bwana anakuonya. Nataka kumaliza niseme hivi. Nasema mambo mawili. Just two. Number one, be careful not to make a bad decision because of a temporal problem, like Elimelech and like Esau. Ninasema hivi, ujiadhari sana. Na hata kama kwamba utasahau mambo yote ambayo nimesema, usiku wa leo Bwana anatufundisha nini, pastor? Ya kwamba ujiadhari sana
Usimake a bad decision kwa sababu ya seasonal problem. Angalia mwenzako, mwambie tena, ujiadhari sana. Mwambie Bwana anasema nawe, Bwana anakuambia ujiadhari sana. Kama alikuwa nataka kulala lazima asikie hii. Hebu mtigize hivi, mwambie Bwana anasema hivi. Tigiza hiyo mtu, mwambie Bwana anasema hivi. Lazima aseme, apende asipende, kwa sababu hivi ndivyo Bwana anasema. Mwambie Bwana anasema ujiadhari sana. Haleluya. Mwambie jiadhari sana uamuzi unaofanya kwa sababu ya hali ya muda. Magonjwa ni hali ya muda. Isikupeleke kwa wachawi. Bwana wetu asifiwe. Hali hiyo unapitia kukosa pesa isikutoe kwa Bwana. Haleluya. Jiadhari sana wakati kama huu. Iyo jamii yako venye imetigizwa isikupelekee wewe kufanya uamuzi ambao utaregulate miaka yako yote. Bwana wetu asifiwe. Ninataka niwaambie kwamba jiadhari sana. Angalia mwenzako, jiadhari sana kile ambacho unataka kufanya, kwa sababu kuna watu hapa, I'm telling you the truth. Kuna mtu hapa Bwana ananenea right now, na mtu alikuwa anataka ku make a bad choice. Nimeona watu ambao wametoka kanisani kwa sababu ati nimenenwa. Kuna mambo zingine ni ya kudharau. Wewe umeitwa hapa utumikie Bwana, na hata ulisikia sauti ya Bwana ikikwambia haya ndio madhabahu yako, lakini nasikia sijui mama Nyadusi amesema. Sasa unataka ku make a permanent bad decision kwa sababu ya mama Nyadusi. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako, mwambie be careful. Mwambie sudi be careful. Hatua ambayo utachukua kwa sababu ya hali ambayo ni temporal. Mimi ninaamini, pastor ninaamini, hakuna hali ambayo mwanadamu anapitiaga ambayo ni permanent. Nani anaamini kama mimi? Kama unaamini kama mimi, hata hiyo hali yako, hata hayo magonjwa, hata huko kukosa, hata huko kuchukiwa, hata huko kuachwa, hata huko kudharauliwa, praise the name of the Lord. Hamujadharauliwa kama vyenye pastor wenu walidharauliwa, lakini majira ya aibu ilipita. Nani haoni ya kwamba majira yake ya aibu ilipita? Praise the name of the Lord. Nataka nikwambie, kama unapitia uchungu, hauwezi ukapitia uchungu zaidi ya vile Yesu alipitia. Lakini angalia, Yesu ameinuliwa na kila goti litapigwa, kwa sababu aliyedharauliwa ameinuliwa. Deliver kwa Kiingereza, don't make a bad choice kwa sababu ya situation ambayo unapitia. Number 2, usiku wa leo, I request you in the name of Jesus, choose to be a Ruth. Choose to be a Ruth. Hallelujah. Ruth is a loyal friend. Kuwa loyal friend to Jesus. Hallelujah. Mungu anatamani watu loyal. Watu ambao hata wakipitia kwa moto watasema kama wale watu ambao wanaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe. Hao watu walikuwa ni sababu ya kuchukia Mungu. Number 1, walikuwa wamehamishwa kutoka kwao. Walikuwa in the land of slavery. Hallelujah. Walikuwa na sababu ya kuwa na uchungu na Mungu. Kuna watu ambao even now wana uchungu na Mungu kwa sababu ya hali ambayo wanapitia. Let me tell you, love the Lord irrespective of the situation that are going through. Sema kama Ruth. Ruth anasema kwamba, and your God shall be my God. Let me tell you, Ruth alikuwa ameona tofauti ya miungu inayoabudiwa Moabu na Mungu wa mume wake. Akasema ya kwamba you may not understand, lakini mimi hapa sitoki. Hata Mungu anifanye nini? Mtu anaitwa Ayubu anaajibiwa na marafiki zake, hata mke wake rani, Mungu fanya nini? Ufe.
Anasema hata ukiniua nitakuamini. Bwana wetu asifiwe. Watu ambao wanapenda Mungu si kwa sababu ya kile wanapata. Bwana asifiwe. Choose to be like Ruth. Ina mkono wako mwambie Bwana ni asante, kwa sababu usiku wa leo nimechagua kuwa kama Ruth. Usiku wa leo sitatoka kwenye nyumba ya mkate. Mambo matatu: usitoke kwenye nyumba ya mkate. Number 2, ya kwamba wewe usikubali njaa yako ifanye wewe ufanye chaguo baya. Na mara ya 3 wa maneno la 3 ya kwamba chagua kuwa kama Ruth, mtu ambaye anafuata Bwana si kwa sababu ya kile Bwana amempatia, bali kwa sababu yeye ni Mungu. Ino mkono wako tuombe katika jina la Yesu Kristo. Labda ni wewe uko hapo, unaweza ukasimama mbele za Bwana. Labda ni wewe Bwana ananenea, maybe even right now umekuja kwa mkesa, umesikia testimony ya pastor. Pastor alikuwa karibu kufanya a bad decision kwa sababu ya hali, si umesikia? Lakini Bwana akamtokea. Bwana hata kutokea venye alitokea pastor, Bwana amechagua kukunenea kwa njia. Anakuambia don't. Maybe ulikuwa unataka kuacha hiyo jamii. Maybe ulikuwa unataka kujinyonga. Maybe ulikuwa unataka kwenda kupeana mwili wako katika usherati kwa sababu ya hali ambayo unapitia. Maybe ulikuwa unataka kuacha Mungu ama kuingia katika mambo mabaya. Maybe when you pastor, you already given up. Nasema kwamba hata kanisa sipendi tena. God is saying, don't make that decision. I will still remember you if you continue to stay in my praise, in the house of bread. Ino mkono wako. Baba wetu, twasema ni asante. You are God and there is none than you. Usiku wa leo ambao tumesema ni usiku wa nguvu za Bwana, imekupendeza ukatunenee ya kwamba tusitoke kwenye nyumba ya mkate kwa sababu ya hali ambazo tunazipitia. Najua Bwana you will never, hauwezi ukatumana bure. Najua kuna mtu ambaye unanenea, mtu ambaye ako karibu kukata tamaa, mtu ambaye ako tayari ku make a bad decision kwa sababu ya hii hali ambayo ni ya muda. Naomba kwa jina la Yesu Kristo upatie huyu Mungu, upatie mtu neema ya kusonga mbele. Bwana ninakuomba kwa jina la Yesu, usikubali waondoke kwenye nyumba yako, ila naomba uwakumbuke kama venye ulikumbuka Bethlehem Juda. I pray that you restore those ambao walikuwa wamefanya uamuzi mbaya. Wakumbushe kwamba unawapenda. Na usiku wa leo tunaomba kwamba neno hili likajenge imani yetu kukupenda na zaidi. Asante kwa sababu ya watu wako hawa ambao wanatutazama wakiwa mbali, wanatufuatilia. And maybe they are in a foreign country, na kuna mambo wanapitia ambapo wako karibu kukata tamaa. I speak your grace upon them. Naomba Bwana uwakumbuke, neema yako iwatoshe. Naomba Bwana uwakumbuke kama venye ulikumbuka Bethlehem ya Juda. Wakakumbukwa na wewe, wakumbuke. Hawatakata tamaa. Na watu wako hao wote ninawaombea kwamba kuna hata mmoja wao ambaye atarudi nyuma kwa sababu ya hali. Kwa sababu Bwana unakuja kutukumbuka. Asante kwa wema wako. Jina lako litukuzwe leo na milele na milele. Kwa jina Mungu Baba na Mwana na Mtakatifu tumeomba na tumeamini. Somebody say amen. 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 May the Lord bless you. Once again, Pastor, thank you for giving me an opportunity even to speak. May the Lord forever bless you. Pamoja na jamii. Usimuinue mkono msembe Pastor barikiwe. Hebu inua tu mkono kama unapenda Pastor, inua mkono wako. Sema kwa jina la Yesu. We speak the blessings of God. I speak long life. And I speak good health. And I speak prosperity. Huyu Mungu ambaye alikutoa chini na amekufikisha hapa, natangaza atakubeba, atapigana vita zako, atakusukukia
kwa wema na kibali. Natangazia huduma hii hata nikiwa kwenye madhabahu haya. Natangazia huduma hii kupanuka pande wa kulia na wa kushoto. Naomba Bwana uiongeze. Leta watendakazi kutoka pande zote za dunia hii, watu walio na mzigo wa kusimama na maono haya. Bless this ministry. Bless pastor's family. Bless his children. Bless his wife. Bless even whatever he does. Let him prosper forever for your glory. In Jesus' name. Amen. God bless you. Makofi mazuri, tumpigie Bishop. Wacheni tumushangilie. Wacheni tuendelee na kukaa kwenye nyumba ya mikate. Hata tukiambiwa tuhame kanisa, ado mewila, tunakaa kwa Bwana. Kwa sababu tukikaa kwa Bwana hatutapoteza. Bwana tukuzwe. Ambia neighbor, hatuhami kanisa, hatutoki kwa Mungu, tunakaa kwa Mungu. Bwana tukuzwe. Tunaweza keti kidogo tu. Wacha nimlete pastor wa kwangu aje wasalimie. Ni pastor, ni yeye huwa ananiandaa wakati ambapo na kuja kwa madhabahu. Kuja pastor wa kwangu uwasalimie. Ako hapo. Situmpigie makofi anapokuja. Naweza kosa mahali pa kurudi. Ni wewe tunangojea aje. Situmpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi. Bishop usiondoke kwanza. Najua nitakuondoka. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niko na furaha ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Mary Mwaura, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo niko na furaha juu ya wachungaji, kuona wachungaji wengi, kuona Bishop K Mwangi. Bwana Yesu asifiwe. Amenibariki na neno hata kama nimejificha hapo ndani. Ni vile tu nilikuwa nasuburiwa na kasichana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia neno imeongea kuhusu nyumba la mikate. Tusitoke kwenye nyumba la mikate. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahia neno. Hiyo neno ilikuwa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia Mungu anisaidie nisitoke kwa hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akikuja anibariki katika hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni sana. Tunajiita CCI Umoja 3 Family Church. Tunapenda wageni. Bishop wetu barikiwa sana. Wachungaji barikiweni sana. Nyinyi watu wote mmekuja mkesha wa leo, barikiweni sana na Mungu awatendee mema. God bless you. Tumpigie makofi mazuri sana. Niko na kijana wangu pale. Wacha aje atusalimie. Kuja hapa kwa haraka. Si tumpigie makofi. Mimi ni mzee. Niko na kijana akona ndefu mingi hapa, lakini si mzee kuniliko. Bwana tukuzwe. Ni ndefu hanyoi. Ni ndefu akonazo mingi. Ndiye first born wetu. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Julius Kuria Mwaura. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Praise God. Nafurahia kuwa hapa siku katika hii kesha, na nawashukuru wote ambao umeingia katika hii kesha. Mungu awabariki sana. Na pia kwa neno our bishop, our praise and worshiper. Bwana asifiwe. Umenijenga pia. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Na nyinyi pia mmeingia kwa kesha ya siku ya leo. Mimi nitawashukuru na asante kwa kuhudhuria katika hii kesha. Bwana akubariki. Tumpigie makofi mazuri. Yeye ndiye first born wetu. Aka ndiye last born. Ingawa tumebarikiwa kuwa na watoto 4. Bwana tukuzwe. Nataka kumwalika, wacha tu ili uweze kutuletea
hawa watu wengine nimwalike Boro hapa aje atusalimie. Pastor Boro kutoka CCI Jiro. Huyu ni mtu wa Mungu, tumetoka bali tumefanya kazi ya Mungu na yeye miaka mingi. Si tumpigie makofi anapokuja. Ungekuja tu hapa, umeruhusiwa kuja hapa. Si tumpigie makofi. Haleluya. Haleluya. Wachungaji wote kanisa la Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Shamga Mburu na hudumu na kanisa la CCI Jiro kwa pale Kagudo Road na ubiri Yesu. Barikiwa sana. Asante. Tumpigie makofi mazuri. Ni mtu ni pastor tumetumika na yeye miaka mingi na Mungu ametufanya kuwa wachungaji. Bwana tukuzwe. Si tusalimiwe tu na mama moja tu wa CCI umoja dhiri. Kuja Gladys tusalimie tu, kuja utusalimie tu. Kuja mbele ya kamera utusalimie. Si tumpigie makofi tu. Wanaweza niuliza mbona pastor hakutupea nafasi? Tusalimie tu. Praise God. Praise God again. Kwa majina ni hivyo, nimeitwa Gladys, nimeokoka. Tusiende tuache chai. Chai ni mingi hapa na mikate na chapati na sabusa. Nimeokoka, nampenda Yesu. Kama vile tumeambiwa tusitoke kwenye nyumba ya mikate. I think that word was for me. We tend to give up sometimes, but I thank God nilikuja na mbarikiwe. Tumpigie makofi mazuri, tumpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi. Tumpigie makofi mazuri sana. 1 minute tu. Wacha tusalimiwe tu na msemo mmoja tu. Msemo mmoja tu, nani atajitokeza? Salamu tu wa CCI umoja vile. Tumpigie makofi, anaitwa Gatogota. Praise God. Praise God again. Tusiende watu wa Mungu. Leo naitwa Gatogota. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Asubuhi leo niseme niko na furaha sana. Hakika ningemiss hii service ya leo, ningejiraumu kama milele. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nimebarikiwa sana na hata nyinyi najua mmebarikiwa. Mungu azidi tu kuwa pamoja nami. Amen. Nampenda sana. Mwanalika moja, Ian tusalimie tuko haraka. Ian ni wewe. Ai, wanalika hapo. Amen. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Ian, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana wabariki. Tumpigie makofi. Kuna mtu sijampea. Nataka kuleta coordinator ili atuletee wachungaji wale ambao tuko nao hapa. Si ni vizuri? Wachani tusimame. Kai, pole ni sana. Kabla sijaleta nini, mimi hupenda kupokea grace. Nataka niletewe kikapu hapa. Nataka nibariki huyu mtu wa Mungu. Bwana tukuzwe. Si ni vizuri? Biblia inasema ya kwamba ukijua kufanya vyema, ukose kufanya ni dhambi. Kwa sababu tumejua kufanya vizuri. Nataka niletewe Odhiambo hapa. Niletewe tu hapa, tulete hapa. Kuja hapa Odhiambo. Kuja hapa. Kuja tena hapa kwa madhabahu. Kuja hapa niletewe haraka. Hata nani coordinator wetu ataongea Odhiambo akiwa hapa. Kuja niletewe Odhiambo hapa na tunambariki. Si ni vizuri? Wacheni tumbariki hapa. Hainuliwe Mungu. Si ametubariki. Wacheni tumununulie hata kama ni lunch ya leo. Amesema ako na watoto 5. Wanahitaji mkate. Wanahitaji kukula. Lazima tuwe baraka. Bwana tukuzwe. Najua hii hali. Mimi nilifukuzwa kwetu kwa sababu ya kuokoka. Nikabomolewa nyumba, nikaanza kulala nje. Kwa hivyo najua mizigo, kubeba mizigo ya watu. Kuja hapa niondolewe hii kitu. Nataka
tunaleta hapa. Hata sisi nyinyi watu wa online tunabariki huyo mtumishi wa Mungu hapa, tunambariki. Utanipea namba yako, peana namba yako. Kuna watu wanatutazama wako online, nataka tubariki. Unaongea na watu wako UK, unaongea na watu wako Idi, unaongea na watu wako kila mahali hapa ulimwengu. Nataka tubariki huyu mtumishi wa Mungu. Kuja hapa, tusonga hapa mbele, nipatiwe hiyo kikapu. Nataka tulete mali yetu hapa. Namba ya simu kwanza 0728 540 368 0728 540 368 0728 540 368. Wale wengine tuko na cash, tulete hapa. Tunaleta hapa, tunaleta hapa, tunaleta hapa. Lazima tubariki huyu mtu wa Mungu. Tunaleta hapa. Kujeni tuweke hapa. Na usiweke 50, weka pesa ambazo zinaweza nunua hata kama ni lunch. Imagine. Sasa zingine tukitumia simu tuwe tunaweka bao 50. Wacheni tulete hapa. Wacheni tulete hapa. Wacheni tulete hapa. Wale ambao tuko na pesa, si tungetoa sadaka. Hatutoi sadaka, tunabariki huyu. Wacheni tulete pesa zetu hapa. Hii sadaka yetu leo tunaipea Odhiambo, niye anakula pesa ya madhabahu. Wacheni tulete hapa. Barikiwa katika jina la Yesu, barikiwa katika jina la Yesu. Wacheni tulete pesa. Wacheni tukuje hapa, Mwangi tukuje, kila mtu acha tukuje. Si tungetoa sadaka, hiyo sadaka tunaitoa kama kuna neema zingine unaweza pokea. Toa simu niambie kazi inaingia. Wasiwe ni simu tu ameshika na hawatoi. Wacheni tulete na simu, angalia kama zinaingia ama iko hapa. Angalia kama inaingia hapa. Wasishike simu na hakuna kitu wanatoa. Leteni pesa zetu hapa. Wacheni tulete tubariki huyu mtumishi wa Mungu. Si ametubariki, mbona tusiwe baraka? Si tungetoa sadaka hapa, mbona tusimbariki? Leteni, barikiwa katika jina la Yesu. Wawero na kuona, barikiwa katika jina la Yesu. Wawero ni mzee wetu wa kanisa wa hapa, barikiwa. Wawero tunakupenda. Okay, hawakusikia namba tena, na useme kwa 0728 0728 540 368 0728 540 368. Hiyo namba ya artist hapo hapo. Hata watu online wacheni tubariki huyu mtumishi wa Mungu. Tunakuja kama hivi. Na sasa ya kesho. Ndio. Kwa sababu amekuwa baraka kwetu. Si ni vizuri? Bwana tukuzwe. Na uangalie, uniambie, usitoke hapa usinikaa hujaniambia kama wamekubariki ama hawajakubariki. Mimi kama kuna mtu alikuwa mkono gamu ni mimi. Lakini wakati nilijua ya kwamba kupeana ni kupokea, hakuna kitu napenda kama kubariki watu wengine. Bwana tukuzwe. Kaa hapo, usitoke hapo. Kuja hapa, coordinator wetu tulete wajigaji. Wacheni tuketi kwenye uwepo wa Mungu. Na tusitoke, kuna mikate, kuna sabuza, tuko hapa. Tunakula hapa, tunakunywa hapa. Karibu sana kiongozi wetu, nakupenda. Karibu sana. Tusitoke. Bwana Yesu apewe sifa. Basi najua masaa yameenda sana, tusiweze kutoka kama vile kiongozi anatuomba, na ili tukaweza kufanya mambo haya haraka haraka. Nilikuwa nimesema ya kwamba sisi ni
Judea Pastors Fellowship, na katika ushirika wa Judea kuna ushirika mkubwa unaitwa DGMF, Dadora Gospel Ministers Fellowship, about we are about 150 there, 130 pastors. Then from there tumeweza kugawana ushirika na zones. Kuna zone inaitwa Judea, which I'm representing. Kuna zone inaitwa Samaria, na kuna zone ambayo inaitwa Jerusalem, na kuna zone nyingine ambayo ni ya pastors wives. Upande huu wetu ni upande wa Judea. Kwa hivyo Mungu wetu abariki sana na aweze kuonekania. Nimekuwa na apology nyingi sana, ni kwa sababu wachungaji wengine walikuwa bali na walikuwa na shughuli, lakini wale wameweza kuwa pamoja nasi. Naona kuna wengine walikuwa hapa wametoka pia. Naona secretary alikuwa area na ni kama ameweza kuondoka kidogo, pengine amekimbia hapa na pale, but niko na treasurer wetu ambaye amebaki na sisi hapa, na kabla muda uende, wacheni aje atusalimie. Tumpigie makofi Pastor Fred Balongo katika jina la Yesu. Karibu sana kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kabla niseme majina, kuna msichana wangu hapo ambaye tumetoka naye mahali tunahudumu. Ametoka pale, tumetoka naye Huruma. Aweze kusalimia pia. Kukiwa na mic mahali pale anaweza kusalimia. Kuja simamia hapa. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mmefurahi na nani? Hamjui hiyo? Tumefurahi na Yesu mkombozi wa maisha yetu, si hivyo? Okay, mimi nimefurahi kuwa katikati ya hii nyumba ya Bwana siku ya leo. Angalau nitoke na mkate ambayo tumeambiwa tusitoke tuchukue, si hivyo? Na pia nimefurahi kutembea na dadi. Unajua ni vizuri kutembea na dadi. Chenye anakula pia unakulia hapo. Ndio siku nyingine dadi akikosekana, najua siku moja dadi alifanya hivi, wacha pia mimi nijaribu, si ndio? Hata pia youth nyinyi jifunzeni kutembea na dadi. Kuna siri nafaa tujue, si ndio? Nashukuru kwa majina, naitwa Petronila Auma. Ni babangu amenilea kuanzia nikiwa rika hadi wakati nimefika hivi, na bado ananilea. Namshukuru kwa kunivumilia na kwa kunikuza katika imani ya Kikristo, si hivyo? Mbarikiwe na wapenda sana. Ni hayo tu. Asante. Amen. Na shukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu haya, sa Pastor Sam, mke wake, pamoja na wale wote wamekuja mkesha, hasa kujitolea kwa ajili ya kuja mkesha. Mkesha sio rahisi. Nilikuwa na mvua ilinyesha nikiwa Huruma, na nikawa nashindwa nitakuja kweli, lakini nilipofika naishi Dandora hapa, nikasema lazima nifike. Kwa hivyo siwezi kuchukulia kwamba ilikuwa rahisi, maana ukifika kwa nyumba unaweza sikia sauti mbili zinakuongelesha. Moja inakuambia enda, ingine inakuambia usiende. Lakini nashukuru Mungu alimeniwezesha. Mimi ndio treasurer wa Judea. Majina yangu ni Pastor Fred Balongo. Huduma ni El Shaddai Rescue Ministries. Tuko pale Huruma. Barikiwe sana. Amen. Tumpige makofi sana. Asante sana treasurer Pastor Balongo kwa kuweza kufika kwa nyumba na kuamua ya kwamba na wewe utafanya kauli kama ile tumeambiwa na mchungaji leo. Bwana apewe sifa. Kasema lazima aende katika nyumba ya Mungu. Na usingizi yako na mvua. Hata wengine pengine wamekosa kwa sababu ya mvua hapa na pale. Kwa hivyo lazima tushukuru sana wenye mumefika. Hamukuogopa mvua, hamukuogopa chochote. Bwana apewe sifa. So Mungu wetu abariki sana na akaweza kuonekania. Nataka tu nimkaribishe pia our Pastor Job
ambaye ni our secretary kaweza kuwasalimia katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Naitwa Pastor Job. Kiangalia kwa hiyo posta utaniona mahali hapo katikati. Na Yesu ni Bwana. Nimeokoka. Huwa nahubiri pale Coachland. Na huwa nafurahi nikihubiri hapo. Na hata ikiwa naweza kosa mambo mengi, kuna jambo moja ambalo nimetoka nalo hapa. Naomi tumesikia kwamba alisikia ya kwamba nchi yao imekumbukwa. Nikamwomba Bwana, mimi nisisikie lakini itakuwa ndani. So Bwana amekuwa mwema kwangu. Pengine wale ambao tumekuja na wao kutoka Coachland Vision and Hope Revival Church, Coachland mnaweza kusimama hivi. Amen. God bless you. God bless you. Can have your seat. Amen. You can have your seat. Nawapenda sana Pastor Sam na Judea ambao tumetayarisha kesha hii pamoja na Pastor Sam na kiongozi wetu chairman. Nafurahia sana. Mimi huwa ni mnakili, ni secretary kwa Judea, na yule ambaye amehubiri hapa Bishop Kihoro, nilikuwa nimetoka kidogo kwa sababu gari yangu ilikuwa imefungia gari yake kidogo, so lazima ningetoka kwanza halafu nirudi. Lakini ameniambia si vile amechomoka. Yeye huwa ni mwalimu ni lecturer, na asubuhi hii akona class ambayo anasimama kufundisha. Sasa hata ikwenda kufundisha akianguka, anataka at least awe soba kidogo, so muweze kumuelewa, sio ya kwamba amechomoka tu, ameenda kwa sababu ya majukumu mengine, na anawapenda sana. So God bless you so much. Nawapenda sana kwa upendo wa Bwana. Jina ni Pastor Job. Amen. Hallelujah. Asante sana Pastor Job. Tunashukuru sana. Nishukuru pia Pastor Sam kwa kuweza kutukaribisha mahali hapa. Tulikuwa tuweze kufanya mkutano mkubwa sana wa siku kama 3, lakini kwa sababu hapa tu kanisani na haukuwa ufanyike hapa, tulikuwa tufanyie hapa masaa ingine huko nje huku kote, but tukaweza kuahirisha kidogo kwa sababu ya mambo vile ilivyokuja, na tunaamini ya kwamba Mungu akitupatia neema na akituzidishia nguvu zake, next year God willing we can do something. Amen. Juzi tumekuja hapa as Judea, tukakuja visitation, hatukupatana na mom, but tulisikia kuna kastori kalikuwa kameendelea, akawa kwa upande ule wa hospitali na katoto, na wakati tuliweza kuwa tunaomba mahali hapa, mtoto akiabua ataenda operation, tukasikia ya kwamba after 2 maombi tukasikia ya kwamba simu imepigwa kutoka Kenyatta na huyo mtoto haedi operation tena. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunataka tushukuru sana Mungu ni kwa sababu ya jambo hilo. So asante sana mom. I think ile wakati mwingine tulipatana ni wakati wa ordination ya Pastor Mwaura. Mungu awabariki sana na aweze kuonekania. Naomba nirudishie Pastor Sam kipaza sauti na itakuwa salama. Asanteni sana. Tupige makofi. Tupigie chairman wetu makofi mazuri, tumshangilie. Tumpigie makofi. Hivyo nasema tuliomba hapa mtoto wetu akiwa meza pesa na Mungu akatushidania. Si Mungu ni mwema? Tuliomba hapa tukamwambia Mungu ingilia na Mungu akaonekana. Kwa hivyo tuko na sababu ya kumshukuru Mungu, ametushidania. Bwana tukuzwe. Sitaki kuwaweka sana, nataka wale watu ambao wako jikoni waje mahali hapa tushukuru, ili tuweze kupokea kikombe ya chai na mkate. Wachungaji wetu na wazee wa kanisa tutapanda huku juu ili tuweze kupokea kikombe ya chai. Tutapanda na hapo stairs. Kabla hatujapanda na stairs, wacheni tuinuke tu kwa miguu iandaliwe. Tushukuru tu Bwana.
Najua unahitaji ambalo unamwamini ya Bwana. Nataka tu ulitaje mbele za Bwana, kwa sababu usiku wa leo ni usiku wetu na Bwana. 1 minute nataka utangaze ukiri kile ambacho unamwaminia Bwana. Kitaje ripo sete rikanto roboze tembi ripo rene kanto roboze te rikonto roboyande reboshe neboyanda. Watu wako Bwana, subia leo tuko hapa. Kuna yale mambo ambayo Bwana limekuwa mzigo kwetu. Ripo roboyanto ribayanda. Wengi wetu ni familia, wengi wetu ni watoto, wengi wetu Bwana, kuna milango tunakuaminia ya kwamba Bwana itafunguka. Risherebo ya ntarababoria rekerebo ya ntoroboyanda. Kanisa ambini na mwambia Bwana, hii usiku wa leo mtazubia leo riparababoze tereboyanda. Tunatumikia Mungu ambaye ana uwezo na nguvu. Tunatumikia Mungu ambaye anaweza kabadilisha. Kanisa, nenda hilo ambalo limekuwa mzigo kwako. Risherebo ya ntoroboyoria reketerebo ya ntorobozia rakamashetereboyanda rakashotoroboyanda reketerebo ya ntoroboyanda. Ni usiku yetu wa kubadilishiwa. Tunatangaza hayo magonjwa yamefika mwisho. Tunatangaza hiyo kanza ikauke kwa jina la Yesu. Tunatangaza hiyo diabetes ikauke kwa jina la Yesu. Tuko na nguvu na mamlaka. Tunavuja kila agano zote baya, agano za wachawi na waganga, tunaziharibu kwa jina la Yesu. Tunaziharibu kwa jina la Yesu. Tunakamata wachawi, tunakamata devil worshiper, tunakamata agenda na kila mipango yao. Catch fire now, catch fire now, catch fire now, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Church, tunaaminiana ya kwamba hakuna magonjwa kwetu. Tunakataa magonjwa. Kanisa, kama kuna kitu tunafaa kupigana nacho ni magonjwa. Tangaza kwa kinywa chako, tumekataa kansa, tumekataa kansa, tumekataa kansa. Watu wengi tunaweza ona ni mchezo, lakini kile ambacho tumekataa lazima kitukae, lazima kitukatalie. Risharababo zetere moyanda. Tangaza hakuna magonjwa kansa kwenu. Tabiria watoto wako, tumekataa kansa, tumekataa diabetes, tumekataa pressure, tumekataa pressure, tumekataa pressure. Hata watu wetu wa online tunakataa pressure. Tunatangaza pressure ikauke kwa jina la Yesu. Tunatangaza HIV ikauke kwa jina la Yesu. Tunawachilia nguvu za Bwana, tunawachilia nguvu za Bwana, tunawachilia nguvu za Bwana, tunawachilia nguvu za Bwana. Magonjwa ya kurithi tunayakataa kwetu. Magonjwa ya kansa tunayakataa kwetu. Magonjwa ya sukari tunayakataa kwetu, tunayakataa kwetu. Mili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Tangaza mwili wako ni hekalu, tangaza mwili wako ni hekalu. Church, wacheni tuwe serious. Kwa nini? Sijui kwa nini Mungu anataka tukatae hivi. Lopazo to rikamazete bika kapo rokanto zitima. Kanisa, ni vibaya sana uingie mahali hapa alafu utoke jinsi umeingia. Tunakataa hayo magonjwa, tunakamata hayo magonjwa, tunakamata hayo magonjwa katika jina la Yesu. Tunawachilia nguvu za Bwana, tunawachilia nguvu za Bwana, tunawachilia nguvu za Bwana. Natangaza nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu. Hizo za magonjwa tunazichoma na moto. Hizo agano za magonjwa tunaziharibu kwa moto katika jina la Yesu. Tunatangaza asubuhi ya leo kila agano zote baya tunaziharibu kwa moto. Agano za wachawi tunaziharibu kwa moto. Agano za waganga tunaziharibu kwa moto. Tunawachilia nguvu za Bwana, tunawachilia uwezo wa Bwana. Tunatangaza nguvu za Bwana, tunawachilia nguvu za Bwana, tunawachilia nguvu za Bwana, tunawachilia nguvu za Bwana, tunawachilia nguvu za Bwana. Church, inua mikono yako.
Sema nimekataa mature death. Goja. Kuna rafiki yangu anaitwa Jenga. Huwa ananiambia ukifikisha miaka 18 huwa unapewa kitambulisho. Sasa unafaa kukufa juu umefikisha miaka 18. Hakuna premature death na mature death. Tunakataa katika jina la Yesu. Tunakataa premature death. Tunakataa mature death katika jina la Yesu. Tunatangaza kwenye familia zetu hakuna agano ya kifo. Tunakamata roho ya kifo katika jina la Yesu. Tunakataa accident katika jina la Yesu. Kila agano zote za ajali tunazikataa kwetu. Kila agano zote za ajali tunazikataa kwa watoto wetu. Agano zote za ajali catch fire now, catch fire now, catch fire now katika jina la Yesu. Tunawachilia damu ya Yesu, tunawachilia damu ya Yesu, tunawachilia ukombozi. Tunatangaza asubuhi ya leo jamii zetu zimekombolewa, watoto wetu wamekombolewa, maisha yetu yamekombolewa katika jina la Yesu. Ramashatarabo rakashotoroboyanto reketereboyantoria ramashatabayanto. Inua mkono wako, sema Bwana, Bwana Yesu, kila mipango imepangwa kinyume na maisha yangu, kinyume na watoto wangu, hiyo mipango tunaipangua, tunaipangua. Mipango ya wachawi tunaipangua, mipango ya waganga tunaipangua katika jina la Yesu. Tunatangaza asubuhi ya Mungu leo mipango ya Mungu juu ya maisha yako. Tunatangaza mpango wa Mungu juu ya watoto wako. Hakuna mipango ya maadui itafanya kazi kwako. Hakuna mipango ya adui itafanya kazi kwa watoto wako katika jina la Yesu. Tunachoma hiyo kalenda zote za wachawi, kalenda zote za waganga, tunazichoma kwa moto, tunazichoma kwa moto, tunazichoma kwa moto, tunazichoma kwa moto, tunazichoma kwa moto. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, picha yangu either kwa Facebook, either kwa YouTube haitatokezea kwa wachawi. Picha za watoto wangu hazitatokezea kwa uchawi. Maisha yangu haitatokezea kwa wachawi, haitatokezea kwa adui. Nimefunika maisha yangu na nguvu za Bwana. Nimefunika watoto wangu na nguvu za Bwana. Nimefunika maisha yangu na nguvu za Bwana. Natangaza kuanzia siku ya leo hakuna network zote za wachawi na waganga itafanya kazi kwangu. Watu wa online natangaza hakuna mipango itafanya kazi kwako. Mipango ya maadui tunayasambaratisha, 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 tunayasambaratisha. Tunakomboa watoto wetu, tunakomboa Kenya, tunakomboa economy ya Kenya katika jina la Yesu. Na tunatangaza kuanzia siku ya leo Pufati, sema Pufati iko chini ya maisha yangu. Sema iko chini ya maisha yangu. Hakuna Pufati itainuka juu ya maisha yangu ili nifinjilie. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, kila agano zote za uchawi zinafinyilia maisha yangu. Laana za kisasi, laana za mchanga, laana za majina, nimejitenganisha nazo katika jina la Yesu.
natangaza mimi nimebarikiwa, nimebeba nguvu za Bwana. Mimi ni tofauti na watu wa kwetu. Tumekamata hizo baria, kila baria zote za maadui tunaziondoa kwa moto. Baria zote za wachawi tunazichoma kwa moto. Baria zote za waganga tunazichoma kwa moto. Asubuhi ya siku ya leo natangaza noti ya Bwana, na waachilia nguvu za Bwana, na waachilia noti ya Bwana, na tuachilia mafuta ya kuendelea. Natangaza, chachi nisikize ili uamini kile ambacho nakwambia. Babu yangu alishindwa na kujenga choo. Mimi sikupata choo kwetu. Mamangu akaja akashindwa na kujenga choo. Mimi wakati wangu chief wa kwetu alitumana kwetu tujenge choo, kwa sababu familia yetu ilikuwa imekaliwa na umaskini. Choo, mimi nimepata choo ya mabati ila nilijenga. Ina mkono wako, naelewa kile ambacho nakwambia. Watu wengine tunaweza puuza na kudharau kwa sababu hatuna hekima ya kiroho. Kuna kitu huwa tunaita demonic pattern. Unapata mambo yanajirudia kwako, yanajirudia kwa watoto wako. Halo? Ina mkono wako, nitakaze tu hivyo. Mimi naelewa kile ambacho nakwambia. Hata watu online, inua tu macho yako, inua tu mikono yako, sema Bwana Yesu, kuanzia siku ya leo hakuna maroho ya kwetu itanifuata. Hakuna maroho ya kurithi itafuata maisha yangu. Kila demonic partner na sifujike sasa. Demonic partner ifujike sasa. Yale mambo ambayo yalipata wazazi wangu hayatanipata mimi. Yale mambo ambayo yalipata nyanya yangu haitanifuata mimi. Nimejitenganisha na maroho ya kwetu, nimejitenganisha na agano za kwetu. Kila monitoring spirit ambayo shetani alikuwa anatumia kukamata maisha yangu, hayo macho ya wachawi linda yangoa kwa moto. Hayo macho ya waganga linda yangoa kwa moto. Hakuna macho ya kifalme ya giza itakufuata tena. Nakomboa maisha yako, nakomboa watoto wako, nakomboa your destiny katika jina la Yesu. Natangaza, sema nimekanso yale mambo yote ambayo si ya kiungu, na kuanzia siku ya leo sitafungwa na minyororo ya kwetu, sitafungwa na laana za kwetu. Nimejitenganisha na laana za kitofu, nimejitenganisha na laana za kurithi. Mimi nimebeba Yesu, niko na nguvu ya Yesu. Mimi nimebarikiwa, mimi nitaendelea. Hakuna baria itanizuilia katika jina la Yesu. Natangaza kwa siku ya leo, nimeondoa hizo baria, nimekamata hizo baria katika jina la Yesu. Na waachilia nguvu za Bwana, na waachilia ukombozi, na komboa maisha yako, na komboa destiny yako, na komboa anga yako katika jina la Yesu. Acha tu nikubariki. Nisikize. My mom aliolewa na 15 years. Nimekuja kuchoma vitabu vya mama yangu za shule. Wakati nilikuja kuoa, nasema hivyo kwa sababu kuna mambo zingine. Babangu alikuwa na 20 years akioa. Wakati nilikuja kuoa, nilioa na 20 years. Na mwenye nimeoa ako na 15 years.
Ndoa ya mama yangu ilifujika after 4 years. Ndoa yangu hii ilifujika baada ya miaka minne. Exactly. Isipokuwa ni vile najua Mungu. My brother, ndoa za kwetu hazikuwa zinaishi. My brother alioa na hiyo miaka, kwa bahati mbaya na mapepo, my brother akauliwa, akaacha mtoto wa siku 3. Ino mkono wako, sema kuanzia siku ya leo hakuna maroho ya kwetu itanifuata, na kuanzia siku ya leo nimefuja hizo baria, hiyo demonic pattern, mambo ya kujirudia kwangu nimekataa, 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 nimekataa. Sitafungwa na maroho ya kwetu, sitafungwa na agano za kwetu. Navuja hizo agano, navuja hizo agano, navuja hizo agano, navuja hizo agano, navuja. Na mwisho tu, wa mwisho tu, sema Bwana Yesu, chochote kimeandikwa kinyume na maisha yangu, chochote kimeandikwa kinyume na watoto wangu, either kimeandikwa na uganga, either kimeandikwa na laana, nimekifuta, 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 nimefuta, na nimeandika mambo mazuri. Mimi nimebarikiwa, mimi nitaendelea. Hakuna bali zitanifunga mimi. Nimekataa kufungua. Kama ndoa za kwetu hazisimami, yako itasimama. Kama kwenu kuna roho ya kuvuja ndoa, natabiria maisha yako, ndoa yako haitavujika. Kama kwenu watu hawasomi, natangaza maisha yako, wewe utasoma, watoto wako watasoma. Tunavuja hiyo agano, hiyo agano zote mbaya tunazivuja kwa moto, tunazivuja kwa moto, tunazivuja kwa moto, tunazivuja kwa moto. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Tumalize. Sema Bwana Yesu, kuanzia siku ya leo nimekataa roho ya aibu. Sitahaibika tena. Church, aibu ni yale mambo ambayo haungependa kuyaona. Aibu ni yale mambo ambayo haungetaka watu wengine waijue. Aibu si mapenzi ya Mungu tuhaibike. Aibu huletwa na shetani na mapepo ili uishi kuhaibika. Ilo mkono wako tu nikubariki. Sema Bwana Yesu, nimekataa roho ya aibu kwa maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa jamii yangu. Yale mambo yalishida wazazi wangu, mimi hayatanishida, mimi hayatanishida. Yale mambo yalidhaurisha watoto wangu na jamii yangu, hayo mambo haitanifuata. Nimekamata roho ya aibu kwako, nimekamata roho ya aibu kwako. Nimekutenganisha na roho ya aibu, nimetenganisha watoto wako na roho ya aibu, maroho ya aibu. Catch fire now, catch fire now, catch fire now, catch fire now, in the mighty name of Jesus. Ushawahi aibika? Mimi nilikuwa na nyimbo zangu. Wakati nilitoa nyimbo nikakosa nguo. Kila mara nilikuwa naenda kuperform na haibika, napata sina nguo. Kuna wakati nilienda kuperform mahali, sitatanja, mwimbaji
mwanajulikana. Wakati huo nguo yangu ilikuwa imechomeka na jik, nilikuwa na trouser ya jean ikachomeka bila kujua, na hiyo nguo ndio nilikuwa nafaa siku hiyo, sikuwa na nguo nyingine. Kwenda kuangalia imechomeka, nilichukua tu hiyo jik nikachoma pande hii nyingine ikae kama design, lakini haikuchomeka vile hiyo nyingine ilichomeka. Wakati nienda kuperform, mwibaji mmoja anajulikana akasema, ako wapi huyo mtu ako na nguo ya matochi, ameiba wimbo nzuri sana. Nilishindwa na kurudi kwa madhabahu. Ina mkono wako, sema Bwana Yesu, sitahaibika tena, nimekataa. Mimi ni mtoto wa ufalme, nimebeba nguvu za kifalme, mimi nimeokoka. Ile pepo ambayo huaibisha watu wa kwetu, hiyo pepo na ikamata, na kuanzia siku ya leo mimi nimebarikiwa. Inua mkono wako. Odiabo, usiende. Niko hapa, nimemaliza. Inua mkono wako nikubariki. Hata wewe Odiabo, inua mkono wako nikubariki. Baba, nimebariki maisha ya watu wako. Wamekuja mahali hapa ni kwa sababu Mungu wanakuamini. Kuna watu mahali hapa Mungu la mefungwa na nguvu za giza. Kuna watu wanapitia hali ngumu. Kuna watu wanapitia changamoto. Wewe Mungu wa Pastor Sam, wewe Mungu ambaye ulinikumbuka, wewe Mungu ambaye uliposhala konterebo, na achilia hiyo neema juu ya watu wako, na wachilia hiyo neema juu ya watumizi wako, na wachilia nguvu za Bwana na kuboa maisha yao. Kila minyororo iliyofunga maisha yao, hiyo minyororo ya wachawi na waganga, ikamate moto, ikamate moto, ikamate moto katika jina la Yesu. Na tangaza kuanzia siku ya leo, watu wako na watoto wako hawatahaibika tena katika jina la Yesu. Kila milango ilifungwa na mapepo, kila milango iliyofungwa na maadui, hiyo milango sasa na iamurisha kwa jina la Yesu. Hiyo milango ifunguke, milango ya pesa, milango ya kazi, milango ya kuolewa, milango ya kuoa. Fungukia watu wa Bwana, fungukia maisha yao katika jina la Yesu. Bwana, panguza watu wako machozi. Nimetangaza machozi yao imefika mwisho. Hawa watu hawatalia tena. Mungu wangu na baba yangu, nimeshusha hiyo neema kwa watu wako. Na Mungu, nimetangaza kuanzia siku ya leo watu wako wataoperate na bingu imefunguka katika jina la Yesu. Nimetangaza kuanzia siku leo mikono yao na biashara zao Mungu zimebarikiwa katika jina la Yesu. Tumetangaza kuanzia siku ya leo maisha yao yamebadilika. Bwana, ninaongea na watu ambao wamefika mwisho. Mungu, nishawaifika mwisho. Bwana, ukawa mwanzo mpya. Natangaza mwanzo mpya juu ya maisha yao. Wewe Mungu, kuanzia siku ya leo panguza watu wako machozi. Bwana, ninanenea wale ambao Mungu walikuwa wamekata tamaa. Bwana, wape tumaini na kuendelea. Ninaombea wale ambao wanatutazama online, nafungua maisha yao, nafungua hayo makaratasi, natangaza hayo magonjwa yamefika mwisho kwa jina la Yesu. Tunatangaza magonjwa yamefika mwisho katika jina la Yesu. Natangaza miili yao Bwana ikapone, na waachilia uponyaji, na waachilia uponyaji, na waachilia uponyaji, na waachilia uponyaji juu ya maisha yao. Mungu, nawaachilia miujiza juu ya watu wako. Uinuliwe na utukuzwe kwa jina takatifu la Yesu. Watu wako wako uhuru. Pigia Yesu makofi mazuri. Poleni sana. Lazima ningefanya hivyo kwa sababu kuna sababu. Bwana tukuzwe. Amini ya kwamba maisha yako yamefunguliwa kuanzia siku ya leo. Kwa hivyo tusitoke. Watu wa chai, kuja chiaridi wetu, tumpigie makofi, apewe mic atusalimie, alafu aombee chai. Wachungaji tumeandaliwa viti pale juu.
na watu wa media. Situpigie Saimokei makofi mazuri kwa sababu ya kutupea. Tupigie Saimokei makofi mazuri kwa sababu ya kutupea hii mitambo. Saimokei, watazamaji wetu, washirika wetu wa online, tunawapenda sana. Ndio sana kwa sababu na wale huwa wananifuata. Barikiweni sana. Tunawapenda. Tunawapenda. Shalom. Shalom, shalom. Amani ya Mungu iwe juu ya maisha yenu. Barikiweni sana. Nawapenda na nyenyekea kwenu. Barikiweni sana.